zaidi ya jana, biposa tuwe tayari kwa ajili ya kukulaki tena utakapokuja. Ndilo ombi letu sasa na milele, na ni katika jina la Yesu na wote tuseme amina. Asante. Yawezekana watu mulizoea kwamba new start, hiyo ndio afya. Afya iko katika sehemu zote na tuna njia nyingi ya kufunza afya. Kwa hiyo usije ukashangaa. Yawezekana ikaenda vile ambavyo ulikuwa ujui, lakini ukweli wa mambo afya si kwamba tunaambiwa tu kila siku tufuate sehemu moja. Tuna sehemu nyingi za kufundisha. Mungu atubariki sana. Shika hizo dot. Sina habari. Asante sana, tunashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe, tusalimiane. Bwana asifiwe. Amina. Asante sana. Saa hizi ni saa 12 na dakika 40. Kwa hakika kabisa ama kwa ukweli somo aliwezi likapanda kwa muda huu, maana giza ndio hilo limeingia. Na kuna mambo mengi tu ambayo tunahitaji kujifundisha na kujielimisha. Lakini kwa sababu ya somo ambalo linaingia jioni hii, ninaona hatuwezi tukaingia kwa somo saa hii, saa 12 dakika 40. Kwa hiyo labda tu kama kuna mtu ako na swali angependa kuuliza swali lake, basi anaruhusiwa kuuliza kabla hatujaingia kipindi kingine. Kwa hivyo naomba mara moja tu ama hivyo tu tunavyoenda, microphone ianze kutembea. Labda kuna mtu ako na swali moja, alafu tumkaribishe mwalimu wa kipindi cha jioni ya leo. Maana labda Mungu akitujalia kesho tukipata muda, basi tutakuwa na kipindi kizuri cha kujifundisha na kuweza kufuatilia mambo mengine. Hayo jambo kaka? Jambo. Uko mzima eh? Kabisa. Hayo microphone iko sawa kweli watumishi? Iko sawa. Oh, mimi naitwa Kasina, mimi ni Mkristo. Wewe? Mimi naitwa Maxwell. Wewe ni Mkristo? Bado, lakini najiandaa kuwa Mkristo. Oh. Nilikuwa na swali kuhusu ile somo. Nilikuwa nikifuatilia ile masomo ndio tangu ilipoanza. Eh. Na kuna kitu ningependa niulizie ya hapo nyuma tulisoma. Yes. Nikasema kuna pop ya white. Catholic. Alafu kuna pop black pop. Ndio. Tu sikuweza kujua kazi ya black pop ni gani. Kazi ya black pop. Kwa sababu white pop kazi yake ni kukufuru ama kujifanya kama Mwenyezi Mungu kusamehe na kadhalika. Sasa sikuweza kupata ile kazi ya black pop ni gani. Okay. Ni swali nzuri, linaingia katika kipindi cha unabii. Nafikiri mwalimu wa unabii amesikia, lakini kwa kudokeza tu black pop ndio ana control kile ambacho utaona. Mfano tu, wewe utaenda ununue ufanye kazi PZ upate mshahara, ununue TV, ukiweka kwa nyumba yeye ndiye atakwambia utaangalia nini. Anaanza kuboronga akili zako na kuziharibu. Ndio sababu unaona amekuwekea lineup katika television. Sasa hivi kuna watu wako nyumbani wanaangalia vipindi vimetoka huko Mexico na Spain, sijui wapi. Wakimaliza waingie news, wakitoka pale waingie Inspector Mwala, wakitoka pale news, wakitoka pale sijui gani, Afro Cinema. Huna wakati wa kusoma Biblia, huna wakati wa kutafakari mambo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kazi yake ni hiyo, kuangalia entertainment world, mambo ya mipira, mambo ya sport pesa, vitu kama hivyo ndio yeye ana control katika mambo hayo. Lakini kipindi kikubwa ama kufunua zaidi, mwalimu wa kipindi cha unabii atakuja kueleza kwa undani. Hapo ni sawa? Sawa. Maana kipindi cha unabii kinaanza tu hivi karibuni, lakini mwalimu anakuja kuingilia kutoka hapo. Ameshanielewa kitabu. Labda uko na swali lingine kando na hilo? Niko sawa. Kwa sababu umebatizwa? Bado. Kuna ubatizo sabato hii, unaonaje rafiki yangu? Nataka nijifunze kwanza ndio nipate. Si wiki mbili umekuwa hapo ukijifunza? Bana, nataka nijue kwa undani kabisa. Hii ni kwa kiwanja sana, nataka ni kiwanja. Sasa hata kwa kiwanja ukisikia sina paso ubatizo. Au ubatiziwe hapa, unaandaliwa kwa sababu ya ubatizo kwa sabato. 28:18 kitabu cha Mathayo. Hiyo ndio andiko, sikiliza. 28:18 kitabu cha Mathayo.
28 18. Eh. Unasema? Ndio. Basi. Eh? Yesu akaja kwao akasema nao. Ndio. Akawaambia, "Sawa. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani." Eh. Basi. Ndio. Enendeni. Eh. Mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kama vile tumekuja kufanya wewe kuwa mwanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba. Na nani? Na Mwana. Eh. Na Roho Mtakatifu. Alafu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Kwa hivyo kinachotangulia wewe uamini ubatizwe. Kufundishwa unafundishwa baada ya kubatiza kulingana na andiko. Sijui kama umesikiza vizuri. Ndio. Eh, kwa hivyo unapaswa ubatizwe, alafu uendelee kufanya nini? Ndio sababu unasikia mzee anasema kuna holi iko hapa, Fed Center. Hapo mafundisho itakuwa hapo. Hata sisi bado tunajifundisha. Sisi tunaingia pale, tunaketi kwa viti, mzee anafundisha. Tunapata kuelewa na kufahamu zaidi. Maana kanisa la Mungu liko na vipao vingi, watumishi ni wengi. Eh? Kwa hivyo kujifundisha tunajifundisha tu mpaka. Sasa kama umepata ujumbe wa kweli, unastahili ubatizwe. Alafu uendelee kufundishwa. Unasemaje hapo rafiki yangu? Sawa. Uko sawa eh? Eh? Kabisa kabisa. Utabatizwa sabato hii? Sabato ndakuwa kazini, bado tajaribu kuomba ruhusa kama ndapata ruhusa hiyo. Oh, eh. Tajaribu kukuambia ruhusa. Tufanye kuombea kwa Mungu. Mungu tutaomba ruhusa kwa Mungu kwanza. Tukiomba ruhusa kwa Mungu, atasababisha huyo kama ni Muhindi. Ni Muhindi ama nani? Mzungu na Muhindi. Mzungu na Muhindi. Wazungu waamini kuna Mungu, Wahindi wanaabudu mwamba. Unaona hapo kuna mtihani. Sasa tunauliza Mungu kwanza ruhusa, alafu Mungu ataongea na hao. Si ni kweli? Ndio. Asante sana. Kuna swali lingine? Asante sana. Haya, mwingine ako na swali? Naweza kauliza swali lake. Tutapata kuendelea kuangalia. Ujambo? Sijambo kabisa. Eh. Kwa mzima eh? Mzima. Mimi ni Kasina, mimi ni Mkristo wewe? Ni Peter. Eh, wewe ni Mkristo? Bado sitakuwa Mkristo. Oh, bado. Haya, swali lako lipi? Nilikuwa nauliza swali moja kwamba tumekuwa tukisikia kitufuza habari za 66. Eh. So swali langu lilikuwa ni kwamba tuta hiyo 66 watu watapigwa kwa jinsi gani? Kupigwa. Eh. Kupigwa aje kama vile muhuri ama? Yeah. Hapana. 66 ni jina. Yaani ni anwani ya jina lake. Ile kitu ambacho kinazungumziwa hapo ni alama ama chapa yake, the mark. Eh, the mark. Hiyo 66 unajua nimeshaiona mtu gari imepita imeandikwa KBZ 666 akasema unaona gari ya shetani ndio hiyo. Hapana. Hiyo ni hesabu ya jina lake. Unanipata eh? Lakini sasa kile ambacho kinaingia pale ni the mark ama alama ama mark ndio alama ama sijui Kiswahili ndio kijani hapo. Eh? Hiyo hiyo. Hiyo hiyo. Hiyo ndio itakuwa hapa. Sasa hiyo mark ndio upaswi kupata kwa sababu gani? Mark ya authority yake. Kulingana vile mtumishi amekuwa akitufundisha hapa ni ibada ya Jumapili. Hiyo. Sasa kama utapata na utakuwa katika ibada ya Jumapili basi utakuwa ushapokea alama yake. Unishika? Yeah. Sio Pfizer ana ama Johnson & Johnson hapana. Alama ya mnyama ni ibada ya Jumapili. Mnielewa? Ambao Mungu hataki kuweko kwa sababu gani? Hebu nisemee katekisimu ukurasa 484 katekisimu hiyo kubwa. Hiyo ndio alama yake. Wa kwanza, the mark of the beast. Eh? Wa kwanza, sisi sote hey, tunakusanyika siku ya jua kwa sababu ndio siku ya kwanza. Unaona wanakuweka hata wewe hapo, hata mimi hapo, lakini mimi siko hapo. Ati wanakusanyika siku ya jua kwa sababu gani? Kwa sababu ndio siku ya kwanza. Hey. Baada ya sabato ya Kiyahudi. Umesikia brother? Ndio. Kwa hivyo wanakuja kuondoa ambayo ni ya Mungu, wanaweka alama yao. The mark of the beast ambayo ni ibada ya Jumapili. Unajika? Kwa hivyo ibada ya Jumapili utapigwa hapa kwa kichwa hapa. Unajua huko ukitembea watu wanaona Sunday Sunday. Hapana, ni kukubaliana na hiyo. Na hiyo hiyo ibada hiyo. Unajika? Ndio. Eh? Ndio. Eh, kwa hivyo hiyo ndio inakuwa. Na mwalimu anazidi kuwa. Unajua hiyo ni ya unabii hiyo. Hiyo ni ya unabii. Ah, mike ni yako. Mike ni yako. Ah, mike ndio ndio huyo rafiki huyo. Umemaliza maswali? Nimemaliza. Una swali lingine? Umebatizwa? Bado. Unasubiri nini na kuna ubatizo sabato hii?
utoke kwa mnyama uingie kwa ibada ya kweli ya Mungu. Ibatiza ni siku gani? Sabato hii. Sawa. Uko tayari? Eh. Umeandika jina lako? Eh. Ah, sawa. Haya, barikiwa sana. Haya, huyo mwingine yako na redi. Ujambo bwana? Ujambo. Swali lako gani? Hapo kwa Jumapili sijaelewa kabisa. Ujaelewa kivipi? Kwa sababu unaandika hapo huwa inanitanganya. Ningependa mkomee Biblia. Eh. Kutoka kifungu cha 12. Eh. Mstari ule wa 16. Kutoka? Eh. Kutoka 12. Eh, 16. Kwa 12, 16. Yeah. Ukuza wama nisikie. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu ni kusanyiko takatifu. Hei. Ndiyo hiyo. Na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Hei. Haitafanywa kazi hiyo katika siku hizo. Ndiyo hiyo. Ndiyo hiyo. Saa ni kwa swali langu ni hii. Hei. Kwanza ni hipi. Hei. Na siku ya saba ni hipi. Ah, mumetoa tena hile kitu kilikuwa. Hiya, ah, unaona hapa? Hapa, sitaki niguse hiyo. Maana hapa inakuja kuingilia hapo. Ndio anakuja kufafanua kila kitu hapo kwa undani. Kwa hii somo la leo. Kwa hivyo, hiyo tunaweza hold mpaka mwalimu anapokuja kuingia, maana inaingiana na somo la leo. Sitaki nianzie hapo. Inapaswa ashike lote mpaka lipate kueleweka kabisa. Hiyo vitu utaelezwa hapa kwa somo la leo. Ndiyo sababu nataka kuachia hata hapo saa hii, maana apate muda mrefu kabisa. Mwalimu nafikiri umenielewa. Apate muda mrefu ili apate kuweka mambo. Hiyo swali umeuliza na hili lingine ambalo mtumishi alikuwa ameuliza hapa, lipate kuendeshana kwa undani, kwa uwazi. Iko sawa? Ah. Iko sawa eh? Bado sijaridhika. Ndio nimesema hivi. Mimi sijakujibu. Sijajibu. Mwalimu wa unabii anakuja kuingia hapo, maana inashikana na somo la leo. Umeelewa eh? Inakuja kushikana na somo la leo. Labda kama ungekuwa na swali lingine kando na hiyo. Kuna microphone mnachukua haraka bwana kwa watumishi. Haya, labda kaa kuna mwingine mwenye anataka kuuliza swali. Akipewa microphone unakaa kando kidogo paka habari kuingia. Mimi nataka niondoke hapa kwa sababu muda vile ulivyo, ili mtumishi wa Mungu apate kuingilia na kuingia katika somo la siku ya leo ambalo litawafaidi watu wengi katika siku ya leo. Naomba tuombe tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe sana. Umekuwa pamoja nasi na unazidi kutuelimisha na kutufundisha kuweza kuelewa yaliyo mapenzi yako. Jioni ya leo Bwana, tunapoingia katika somo la jioni ya leo, tunakuomba upate kuwa pamoja nasi, mtumie mtumishi wako kama chombo, ili neno lako Bwana lipate kueleweka kwa wingi katika maisha ya watoto wako. Kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Karibu mtumishi. Haya, hebu tuanze na andiko lake hilo, Exodus 12:16 kutoka. Haya, sikiza vizuri. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu. Na siku ya saba kutakuwa kusanyiko takatifu. Ndio, alizungumzia mambo ya Saturday na Sunday. Na tutajuaje? Wayahudi walikuwa na sikukuu saba. Sikukuu ya kwanza iliitwa Pasaka. Na ilifanyika siku ya 14 ya mwezi wa 3. Na iliitwa Sabato ya kustarehe. Sikukuu ya pili ya Wayahudi iliitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na ilikuwa inaenda siku saba. Kwa hiyo siku ya kwanza ya kufungua hiyo sikukuu ilikuwa wanafanya mkusanyiko. Na siku ya kumalizia hiyo sikukuu ya siku saba pia walikuwa wanafanya mkusanyiko. Hebu soma rudi mstari wa saba. Saba inasema, na hiyo sikukuu ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Si hadi ilikuwa ni hadi siku ya kwanza kuna ibada, siku ya saba kuna ibada kila siku? Hapana. Hiyo sikukuu ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Na ilikuwa ni sikukuu ya siku saba.
kufungua hiyo sekoku kulikuwa na mkusanyiko, na kufunga hiyo sekoku kulikuwa na mkusanyiko. Kutoka 12 mstari wa 7 soma. Na watatoa baadhi ya damu yake na mstari wa ngapi ile ta? Ta 7 endelea. Na watatoa baadhi ya damu yake na ni 15, 15. 15 inasema. Maana ulisoma 16. Mtakula mikate sio chachu wa muda wa siku 7. Umesikia hiyo? Inaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na Mungu alikuwa anasema hiyo sikukuu inaenda siku ngapi? 7. Haya, hizo siku 7. Kuanzisha hiyo sikukuu wafanye nini? Kuanzisha. Soma. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu. Sio siku ya kwanza atisande. Siku ya kwanza ya kufungua sikukuu. Unasikia mzee? Nani alikuwa anauliza swali? Agwabi. Ilikuwa ni siku ya kwanza ya kufungua sikukuu ya siku 7. Bali inaweza anza Wednesday. Mwalimu wangu, hiyo sikukuu ikianza Wednesday. Sio? Naam. Hebu hesabu siku 7 kutoka Wednesday. Itanguka siku gani? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. Si ni Wednesday to Tuesday? Naam. Haya, kulingana hilo andiko, siku ya kwanza ya kufungua hiyo sikukuu ni gani? Wednesday. Wednesday. Na siku ya 7 ya kufunga hiyo sikukuu ni gani? Tuesday. Hiko ndio Biblia inasomwa. Sikia kama umeshika. Hivyo ndio ilikuwa. Haya, nafikiri tutaingia kwenye ujumbe wa jioni ya leo. Na ningependa hii nisongezewe kidogo tu, maana kadiri tunavyoendelea ndivyo sauti zinavyoendelea kupungua. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haya, nisalimie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Bwana bariki. Leo tunaangalia, kabla tujaendelea na yule mnyama, na tujafundisha mambo ya alama mnyama bado, kitu ambacho tumefanya kwa viwanja ni kutambua mnyama ni nani. Na jana tukaangalia papa mweusi, kazi yake yeye anatawala kikundi kinaitwa the Order of Jesuits. Yeye hiyo ndio kikosi chake. Kwa hivyo papa mweupe yeye anasimamia weupe na yule anasimamia upande wa giza. Lakini yule akona yeye, yule papa mweusi yeye ni generali wa kikosi kinaitwa the Order of Jesuits. Nikakwambia hivyo jana. Na yeye anatawala dunia, na yeye ndiye akona nguvu kumliko huyu mweupe. Kwa hiyo hiyo tendelea nayo kesho. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho kinaendelea mbinguni kidogo, kabla tujaendelea na utumbe wetu. Na mtumishi, nafikiri tutaanza Ufunuo 14 aya yake ni ya 6. Alafu weke mic vizuri, kisha tuweze kuingia kwenye utumbe jioni ya leo. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Sasa hapa kuna utumbe. Yohana anasema nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Mwenye injili ya milele. Na ako na injili ya milele. Hawahubiri hawa wakao juu ya nchi. Na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu. Anasemaje? Mcheni Mungu. Na kumtukuza. Kwa nini? Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Saa ya hukumu imekuja. Si ati itakuja. Unajua tulipokuwa tunalelewa kwa makanisa ya Jumapili, tulikuwa naambiwa siku ya mwisho Mungu atafungua TV, alafu kila mtu ataona vile alikuwa anafanya. Wakati umesikia vitu kama hizo? Ndio, tupanga laini, Mungu anafungua TV. Ha. Alafu unaanza kuangalia, maisha. Alafu baadaye unaambiwa wewe ingia kwa moto ama wewe ingia mbinguni kulingana na matendo yako kwa hiyo TV. Hata mimi nilikuwa ninajua hivyo. Lakini sasa Mungu, wakati hukumu inaanza, lazima kuwe na ujumbe kama huo ambao Mungu lazima atangazie watu wanaokaa duniani, ya kwamba mbinguni saa ya hukumu ya Mungu imeanza. Si ati itakuja, imeanza tayari. Kwa hiyo tunataka tuangalie saa ya hukumu ya Mungu imeanza, na kama imeanza inaendelea vipi. Maana huo ni ujumbe ambao tunafaa kufundishwa wale wanaohubiriwa injili leo na kuamini. Lazima tuweze kuelewa kuna hukumu inayoendelea mbinguni, hukumu inayoendelea mbinguni. Maana watu wengi wanaoenda makanisani hawafikirii ya kwamba hata wao wanahukumiwa. Nasema hukumu ni ya watu wenye dhambi. Hapana. Mhubiri 3:17 Ecclesiastes
Najana naangalia mahali tutaanza kuwaka moto hapa. Baada naweka mzingi. Alafu mimi ningeomba hivi tumishi. Hebu ile speaker songesha mpaka hapa maana leo sijui. Sauti nasikia imezama kabisa. Leta karibu. Haya weka mawe niangalie kwa macho. Hata ile weka kwa macho yako. Mwingine anakuja inue hii. Mhubiri 3:17 Biblia inasemaje? 3:17 mhubiri. Eh. Inasema nikasema moyoni mwangu Biblia inasema akasema moyoni mwake Mungu atahukumu wenye haki na wasio haki. Mungu atahukumu nani? Wenye haki na wasio haki. Kwa hivyo ni makundi mangapi yanapitia hukumu ya Mungu? Mawili. Ni mawili. Kikundi cha kwanza wenye haki, yani wale wanasema Yesu ni Bwana, mimi ni Mkristo, nimeokoka. Kikundi cha kwanza lazima kipitie hukumu ya Mungu. Mfano, mimi ninahubiri hapa leo na wewe tumekutana kwa uwanja, si ndio? Eh? Naam. Kwani tukimaliza mahubiri utaenda na mimi kwangu? Hapana. Hapana. Wewe unajua mimi napanda nini jioni? Hapana. Lakini kuna hukumu ya kuamua wale wanaenda makanisani kama ni wasema kweli. Sasa hiyo ndio tunataka kuangalia. Na hukumu ikianza mbinguni, lazima Mungu alete ujumbe duniani unaosaidia watu kuelewa yale yanaendelea katika mbingu ya Mungu mpaka wakati historia dunia itakapofungwa. Asante. Yesu alipokuwa duniani akawa, hebu soma kwanza Wakorintho 2:5 mstari wake wa 10, nikumbuka kwa haraka. Wakorintho 2, na huyo ni Paulo. Paulo anazungumza na watu wa kanisa. Hebu sikia vile anavyosema. Na kuna andiko moja niliwahi patia mhubiri moja wa kanisa la Kijumapili akashangaa. Kanisa la Full Gospel. Nikamuuliza, nyinyi ndio mko na injili imejaa? Sawa. Nataka unijibu swali. Mko tayari kusikia swali? Wangapi wako tayari kusikia swali ambayo leo unaweza wauliza wahubiri washindwe kujibu? Mwalimu? Naam. Soma kwanza hiyo alafu niwapatie swali. Na unaandika hiyo assignment. Kuna njia nyingi za kujua kweli iko wapi. Si lazima unisikize. Kuna maandiko katika Biblia unapima nayo wahubiri. Kama hii ambayo nataka nikutolee sasa hivi. Soma kwanza hiyo ndio tutoe. 5:10 wa Korintho wa pili. Inasemaje? Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Paulo anazungumza na Wakristo. Anasema imetupasa sisi sote, hata Paulo anajiweka hapo, kudhihirishwa mbele ya nene ya kiti cha hukumu cha Kristo. Ile kila mtu apokee ijara ya mambo yaliyotenda kwa mwili. Kadri alivyotenda. Kwamba ni mema au mabaya. Kwa hiyo Paulo anajua kuna hukumu na itahusisha watu wote. Kwanza ni Wakristo, alafu baadaye wale ambao si Wakristo. Swali ambayo unaweza kuuliza mchungaji wako kanisani mahali unaenda. Timotheo kwanza 5:24. Sasa hiyo unaweza kumuuliza. Usiseme ulipatiwa andiko kwa uwanja. Wewe unaenda kupima akili yake. Si anasema nahubiri injili, si ndio mwalimu? Naam. Hata ukienda kwa ganga si unahubiri injili? Naam. Hata ukienda kwa makanisa yote, si kila mtu anahubiri gospel? Naam. Haya swali. Na hiyo nami kuwe na nguvu. Soma 5:21. 24. 5:24. Timotheo wa kwanza 5:24. Biblia. Dhambi za watu wengine zi dhahiri. Dhambi za watu wengine ziko wazi. Yaani ziko dhahiri. Zatangulia kwenda hukumuni. Ate? Zatangulia kwenda hukumuni. Hiyo ni kikundi cha kwanza cha watu duniani. Soma. Wengine, watu wengine dhambi zao zawafuata. Enda ulishe mchungaji wako angependa kuwa mtu wa aina gani? Yule ambaye dhambi zinamfuata ama yule ambaye dhambi zinaingia hukumuni? Enda muulize. Unajua umemweka kwa mtego. Kwa maana akisema angependa kuwa mtu ambaye dhambi zake zinamfuata, huyo anakaa mwenye dhambi. Niko pamoja? Naam. Lakini akisema angependa kuwa miongoni mwa wale dhambi zao zinatangulia kwenda wapi? Hukumuni. Hukumu gani? Sasa hiyo sasa hajui hukumu gani. Hata wale wanahubiri injili leo duniani hakuna mtu wako na habari. Ndio unaona kuna ujumbe wa malaika wa kwanza. Lazima itangazie watu saa ya hukumu ya Mungu imefanyaje? Imekuja. Imekuja na imeanza. Lazima wale wanakaa duniani wajue Yesu akatangaza katika Yohana 14 mstari wake ni wa 6, hapo ndio tunaanza safari. Yohana 14:6 mwalimu paza sauti. 14:6. Alafu watumishi hapo unafikiri kuna Biblia mbili, nasaidia kufungua haraka. Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akamwambia, fungua.
Wewe fungua Kiingereza yule wakati kati Zaburi 77:13. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yesu akajitambua kama njia na kweli. Kweli na uzima. Na uzima. Mtu haji kwa Baba ila ila kwa njia ya mimi. Andiko ambalo limewakanganya watu duniani. Yesu amejitambua katika sehemu tatu. Aliposema I am the way, mimi ndiye njia, maana Wayahudi wote walijua njia moja peke yake. Way, hii njia ambayo waliijua tangia zamani ni gani, ambayo itasaidia kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza. Njia ya Mungu, njia ya Mungu ambayo Yesu alikuja kuifunua duniani. Njia ya wokovu inapatikana wapi? Soma Kiingereza, maana ndiye umetaja njia, way. Psalm 77:13. Yaani huko umefungua na nikupatie kitabu. Haya, soma. Yesu akasema mimi ndiye njia. Hii ni njia gani? Hii ni njia gani ambayo Yesu amejitambua kama njia? Maana leo watu wengi wanasema mimi nimeamini Yesu. Wanamkubali Yesu tu kwa mdomo. Hawajui Yesu ni njia. Na Yesu ni njia gani? Tena wamemwacha Yesu kama kweli, alafu wanadai wanaingia uzimani. Njia ambayo Yesu alitambua ni gani? Zaburi 77:13 Biblia. Wewe njia yako huko, eh Bwana, is in the sanctuary, iko katika hekalu. Ndio hii hapa ndio tunaanza safari. Na Musa ndio wa kwanza kuonyeshwa hekalu la mbinguni. Hekalu la mbinguni, Musa ndio wa kwanza. Ndio Waislamu wanasemanga Musa ni Muislamu. Musa ndio wa kwanza kuonyeshwa hekalu la mbinguni, ambayo ndiyo msingi wa imani ya Kikristo, Ukristo wa kweli duniani. Lazima uelewe hekalu, njia ya wokovu. Kwa nini nasema hivyo mwalimu? Hebu soma Zaburi 11 aya yake ni ya 3 na aya yake ni ya 4. Hii inaitwa njia ya wokovu, na hapa kuna mlango. Nataka tuanze safari tuweze kufundisha hii. Hii ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Wote wanaoamini ujumbe wa malaika wa kwanza, ibada ya kweli duniani inatambulika kwa sababu ya kuelewa njia ya wokovu, hekalu. Yesu ndiye njia, na lazima tufundishe watu waweze kuelewa. Soma mwalimu wangu 11 Zaburi 11 mstari wa 3 na mstari wake ni wa 4. Biblia inasemaje? Kama misingi ikiharibika, kama misingi ya imani ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Mwenye haki atafanya kama Elija, atajenga msingi. Msingi msingi gani unaozungumziwa na Zaburi? Mstari wake ni wa 4. Biblia, Bwana yuko katika hekalu lake takatifu. Kumbe msingi wa imani, Bwana yuko katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni. Ehe, macho yake yanaangalia. Ndio, kope zake zinawajaribu wanadamu duniani. Kope zake zinawajaribu wanadamu duniani kila siku, mchana na usiku. Wanadamu wanapimwa na hawana habari. Kwa hivyo inaitwa hekalu. Musa akaitwa mlimani na akachukua siku 40 mchana na usiku, hakula chakula na hakunywa maji, ili aandike mambo ambayo atasoma duniani kipindi cha mwisho. Wale watasoma Danieli na Ufunuo waweze kuelewa msingi wa kuelewa ujumbe wa malaika wa kwanza, wakifundisha mambo ya hukumu inayoendelea katika mbingu ya Mungu. Kutoka 25 mstari wake ni wanani? Exodus 25. Musa akaitwa na Mungu, sikia. Nao nifanyie patakatifu. Mungu akamwambia Musa, enda waambie Israeli, wanitengenezee hekalu, wanitengenezee patakatifu, ili nipate kukaa kati yao. Ili nipate kukaa kati yao. Soma mwalimu wangu. Najua tuna muda. Sawa sawa na haya yote ni kuonyesha hivyo. Mfano wa maskani. Na mfano wa vyombo vyake vyote. Ndio. Hivyo mtakavyovifanya. Musa akaambiwa, ninakuonyesha ya mbingu na wewe uteremke chini mtengeneze design hiyo hiyo hekalu. Yaani mbinguni kuna hekalu. Sasa Mungu anamwambia Musa, enenda mkatengeneza duniani, wafundishe wana wa Israeli mpango wa wokovu. Musa akateremka, akaambiwa kwa mfano ambao nimekuonyesha utateremka, na uambie wana wa Israeli watengeneze hivyo hivyo. Ndio unaona hekalu iliwekwa katikati ya hema zote za wana wa Israeli, kabila 12 za wana wa Israeli, kabila 4, kabila 3 upande wa kaskazini, kabila 4 upande wa mashariki kusini, kabila 3 upande wa mashariki, na kabila 3 zikajenga hema zao upande wa magharibi.
zikazunguka hekalu, na hekalu ikawa katikati, na hekalu ilikuwa na sehemu tatu. Ilikuwa na sehemu tatu, angalia vizuri. Hii inaitwa hema, enda Waebrania sura yake ni ya 9. Hii inaitwa hema ya kukutania, ambayo ilikuwa na sehemu mbili. Ilikuwa na sehemu inaitwa patakatifu, na ilikuwa na sehemu inaitwa patakatifu pa patakatifu. Na hapo katikati kulikuwa na pazia ambayo imegawa sehemu hizo mbili. Lakini kabla hujafika kwa hema, kulikuwa na ua wa nje ambao ulizunguka hekalu. Na unapoingia kwa mlango, maana hekalu lilikuwa na mlango mmoja, unakutana na kipaa cha kwanza kinaitwa madhabahu ya kuteketeza kafara. Alafu hapa kulikuwa na maji, maji ambayo kuhani waliogea. Wacha nisomesome mwalimu wangu watu waweze kuelewa. Naam. Ibrania 9. Naam yako iko na nguvu. Ibrania 9 mstari wake ni wa kwanza mpaka 4. Biblia inasemaje? Basi agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Ehe. Na patakatifu pake. Kulikuwa na patakatifu pake? Pake dunia. Soma. Maana hema ilitengenezwa hema ilitengenezwa ile ya kwanza. Mlimo kuwa na kinara cha taa. Unaona? Hii ni inaitwa patakatifu. Hapa kulikuwa na vinara saba vya taa na meza na mikate. Na kulikuwa na meza na mikate ya onyesho. Namaliza vizuri. Naam. Soma. Ndipo panaitwa patakatifu. Kwa hiyo hapa panaitwa the holy place, patakatifu. Alafu na nyuma ya pazia, nyuma ya pazia ya pili, ile hema iliitwa patakatifu patakatifu, ambamo yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano. Alafu lililofunikwa kwa dhahabu pande zote. Alafu mlimokuwa kopo la dhahabu na nini lenye ile mana na nini na ile fimbo ya Aruni iliyochipuka. Asante. Kwa hivyo na palitwaje, umemaliza hapo, palitwaje? Palitwa patakatifu patakatifu. Asante. Kwa hivyo hii inaitwa patakatifu na hii inaitwa patakatifu pa patakatifu. Lakini unaingia kwa mlango mmoja, unapoingia kwa mlango mmoja unapatana na madhabahu ya kuteketeza kafara. Hapa ndio kondoo alichinjwa. 5:5 kitabu cha Walawi. Kondoo anachinjwa hapa. Hii inaitwa njia. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Unajua kuna mambo watu hawezi kuelewa katika statement aliyoitoa Yesu mwenyewe. Mwalimu soma Walawi 5 aya yake ni ya 5. Kwa hiyo hii inaitwa hekalu. Na mlango ulikuwa upande wa kaskazini, upande wa mashariki. Unaingia upande wa mashariki. Hii inaitwa ua inayozunguka hekalu. Unaona vile iko? Hii mlango ni moja. Unajua mwalimu wangu, soma andiko tusikie. Kisha itakuwa hapo atakapokuwa na hatia. Ehe. Katika mambo hayo mmoja wapo. Ndio. Ndipo atakapoliungama. Kisha alilo kosa. Endelea. Naye atamletea Bwana sadaka ya hatia kwa ajili ya hayo dhambi. Ehe. Yake aende mwana kondoo wa kike au mbuzi kike mke, kisha kutoka katika kundi lake. Endelea. Kuwa ni sadaka ya dhambi. Kisha kuhani atamfanyia upatanisho. Kuhani anafanya upatanisho kwa ajili ya hiyo dhambi. Alafu lakini asipoweza awatia pale. Kumbe walikuwa wanateketeza kondoo hapa, kuhani anafanya upatanisho, alafu anabeba damu. Kabla ya kuingia patakatifu kulikuwa na bakuli ya kuogea. Hiyo ni Kutoka 30 mstari wake ni 17. Exodus chapter 30 verse 17. Mungu akasema ikae hapa, na Mungu akasema maji ikae hapa. Alafu tunafungua hema, tunaingia patakatifu, kuna mikate ya onyesho, kuna vinara saba vya taa, kuna madhabahu ya uvumbo ya moshi ambayo inasimamia mambo ya watakatifu. Hiyo tutasoma sasa hivi kulingana na vile utaenda haraka. Soma andiko pale nimekupatia. Bwana kanena na Musa kama kumwambia. Nini? Fanya na birika la shaba. Tengeneza birika la shaba. Na tako lake la shaba. Alafu ili kuogea nawe utaliweka kati ya hema. Angalia, utaweka hiyo birika kati ya hema ya kukutania na madhabahu. Na madhabahu. Alafu nao utalitia maji. Kisha na Aruni na wanawe watakaona yao. Na nini? Na miguu yao humo. Hapo waingiapo ndani ya kukutania. Hey. Watajiosha majini. Wataosha ndani ya hii maji. Hao ni makuhani peke yao. Kwa hivyo kabla ya kuingia kufanya huduma walikuwa naogea hapa. Na nionona hii ndio kifaa ya kwanza. Ukiingia kwa mlango unapatana na kifaa cha kwanza. Mwalimu wangu. Naam. Nani alichinjwa hapa? Si unaingia na mlango kwanza. Naam. Ya nani ndio mlango? Hebu soma Yohana 10 mstari wake ni 9. Hapa kuna maneno. Yohana 10 mstari wa 9. Unajua unafika kwa mlango kwanza unasubiri. Ukiingia na hii mlango unapata wokovu. Ukiingia na mlango hii.
Yesu anaposema mimi, hebu soma watu wasikie. Mimi ndimi mlango. Unajua Wayahudi walijua mlango mmoja peke yake na ni kuhani alikuwa anaingia hapo. Sasa anasema mimi ndimi mlango. Mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Kwa nini aokoke? Ni nini ameona huko ndani? Ameona ya kwanza ataingia na kutoka. Waje mwalimu wangu, ameona nini ya kwanza? Madhabahu ya kuteketeza kafara. Nini ameona ingine? Bakuri ya maji. Nini ameona ingine? Minara saba vya taa. Naam. Nini ameona? Mikate. Mikate 12 imepangwa 6-6, mikate ya onyesho. Nini ameona? Madhabahu ya uvumba. Ufunuo 8 mstari wake ni wa 2. Na ataingia ataona nene? Ataona sanduku la agano ambalo mpaka sasa iko mbinguni. Unajua watu wengi hawana habari. Ni watu nimesema ni. Haya soma basi Ufunuo 8. Watu wengi hawajui sanduku la agano liko mbinguni, hata sasa watu wengi hawajui mpaka nitasoma andiko ndio utashangaa. Na Mungu akamwambia Musa tengeneza kama hiyo duniani, maana mbinguni iko. Soma. Nami nikamwona nikawaona wale malaika saba. Mstari wa 3. Inasema na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu. Aha. Mwenye chetezo cha dhahabu. Sasa anaonyeshwa mbinguni. Soma. Akapewa uvumba mwingi. Yeah. Ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote. Ehe. Juu ya madhabahu ya dhahabu. Kumbe hii ni madhabahu ya uvumba ya dhahabu, inasimamia maombi ya watakatifu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Unaona? Kwa hivyo ukipita nyumba ya pazia kuna sanduku la agano ambayo Yohana mwenyewe aliona ya mbinguni. Ufunuo 11 mstari wake ni 19. Alafu sasa tuanze safari. Inasema kisha hekalu la Mungu. Sasa tunakuja kuanzia huko kutambua njia. Mwalimu wangu. Kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Yohana akaonyeshwa hekalu likafunguliwa ya mbinguni. Ehe. Na sanduku la agano lake lilionekana ndani yake. Hekalu lake. Likaonekana. Wale mwalimu wangu. Naam. Sanduku la agano leo liko wapi? Mbinguni. Kumbe Musa aliambiwa tengeneza ya dunia, maana mbinguni kuna yege, kuna nyingine. Haya, swali niwaulize, ndani ya sanduku la agano ya dunia nini iliwekwa ndani? Hawa ndio nauliza. Iliwekwa nini? Nyinyi ndio nauliza wasomi wa Biblia, unajua wahubiri wengi hawafundishi hivi. Nini Musa aliambiwa? Hebu soma Kumbukumbu la Torati sura yake ya 10 mstari wake ni 4. Nini iliwekwa ndani ya sanduku la agano duniani? Maana Mungu alimwambia Musa fanya hivyo, maana hata mbinguni iko hivyo, si ni kweli? Naam. Siku moja Kumbukumbu la Torati 10 mstari wake ni 4 inasema, naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza. Ehe. Zile amri 10 alafu alizoambiwa na Bwana kisha huko mlimani toka katika moto. Ehe. Siku ya mkutano. Soma. Basi nikageuka nikashuka. Endelea. Kutoka mlimani nikazitia mbao ndani ya sanduku nilofanya. Kwa hivyo ndani ya sanduku la agano amri 10. Inamaanisha mbinguni kuna nini? Amri 10. Ukisikia mtu anasema amri 10 ziliisha, achukue rocket aende mpaka mbinguni, yavunje hii ya mbingu. Yanaona Yesu alisema katika Mathayo sura yake ni. Kumbe ni somo maandiko kama haya sasa yanaeleweka. Mathayo 5 mstari wake ni 17. Unajua Yesu alisema nini? Kuhusiana na amri za Mungu. Alafu sasa nataka tuanzie hapa. Kabla hatujafika mahali hukumu inaendelea mbinguni leo. Kuna kitu kinaendelea mbinguni watu hawana habari. Yesu alisema Mathayo 5 mstari wake ni 17. Msidhani ya kuwa nalikuja kutangua Torati au manabii. Ndio. Na sikuja kutangua bali kutimiliza. Soma. Kwa maana amin nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondolewa, ile siku utasikia mbingu imeondoka, maana amri za mbinguni si pia zitaondoka. Naam. Endelea. Hiyo ni moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Endelea. Basi mtu yeyote duniani atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hiyo ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ni kusema haingii kuna mtu mdogo mbinguni. Naam. Ndio Yesu akasema mpaka mbingu na dunia itolewe. Yesu alianza na mbingu, maana alijua mbinguni kuna amri zake. Zaburi 113 aya yake ni ya 19 ndio tulioanzia hapa. Ama ungesoma ile barikiwa sana Psalms 27 ndio nzuri. Basi tu. Alafu sasa turudi tuanzie hapa. Nataka kwanza na moja moja. Mwalimu soma. Maniko na mambo mengi ya kusema, kwa hiyo tuwe pamoja. Soma. Watenda mabaya. Aiyaiyaiya. Psalms. Mawingu na giza umfunika. Ni gai 27 ama 97? Inakuwa Zaburi 97 mstari wake ni wa pili. Jikazi. Inasema mawingu na giza vya mzunguka. Ndio haki na hukumu ndio msingi wa kiti chake. Hebu angalia,
huyo ni Mungu mbinguni. Hake na hukumu ndio msenge wa kiti chake mbinguni. Sasa tunaanzia hapa. Hapa ndio kondoo alichinjwa. Na Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na hekalu imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza inatufundisha njia, sehemu ya pili inatufundisha kweli, na sehemu ya mwisho hapo ndio kuna uzima. Inamaanisha duniani wale wataelewa ujumbe unaotoka patakatifu Mungu hawezi kupata uzima kipindi cha mwisho. Na unishike vizuri, narudia. Kuna wale watakuamilia njia, kuna wale watakataa kweli wameshika njia, kuna wale watakataa kweli na wameshika njia, na kuna wengi ambao watakataa uzima maana hawajui patakatifu, patakatifu kuna nini. Na ni sababu ukichukua vifaa vyote ushikanishe sanduku, ushikanishe vifaa hivyo vyote mpaka madhabahu ya kafara na uichoree mstari. Alafu uchukue mstari mwingine ushikanishe aina hii inakuchorea msalaba. Hiyo inaitwa njia ya wokovu. Sasa hapa ni kondoo alichinjwa. Kondoo alipochinjwa, nisomee Ufunuo 14 mstari wake ndio 4. Maandiko yanasema kuhusu watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Wanajulikanaje? Ufunuo 14:4. Soma. Hai inasema hivi. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake. Kanisa la Mungu halitaingilia na makanisa ya dunia ya uongo. Twende. Kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Ngoja. Wewe unamfuatanga Yesu kila aendako? Nikuulize hapa, vile tumesimama hapa stage, umemfuata Yesu leo? Unajua kuna maandiko mengine yanakaa ni kama hilo andiko linamaanisha nini? Maana watu wa Mungu duniani lazima wamfuate mwana kondoo kila aendako. Mwana kondoo alianzia wapi? Alianzia msalabani, Yohana 1:29. Hapa ni alianzia, lazima tuanzie hapo. Kila mtu yeyote mwenye anaingia kwa mlango lazima aone msalaba wa Kristo. Hiyo ndio kifaa cha kwanza cha kusaidia watu kupata wokovu. Soma. Inasema siku ya pili yake amona Yesu anakuja kwake. Soma. Akasema nini? Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo tukishaonana na Yesu msalabani atumuone tu, si ndio? Ndio. Lakini pia tunakubali kufa pamoja na nani? Na Yesu. Na hiyo ndio Paulo anazungumzia katika Wagalatia sura yake ya pili mstari wake ni 20. Wagalatia 2:20. Hawezi kusema nimeokoka Yesu ni Bwana na bado huko na tabia za kidunia. Lazima utu wa zamani ufe msalabani, kifo. Hapa hii ndio ya kwanza ukiingia kwa mlango. Lazima ukubaliane na kifo cha Yesu. Soma. Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Lakini ni hai. Mimi niko hai. Wala si mimi tena. Bali Kristo yu hai ndani yangu. Endelea. Na uhai nilio nao sasa. Ndio. Katika mwili. Soma. Ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Aliye. Ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake. Kwa ajili yangu. Tulia. Kwa hiyo tunasulubiwa pamoja na nani? Na Kristo. Alafu sisi tunabaki tukiwa hai. Sisi tunakufa. Ndio. Maiti yanapeleka ngo wapi? Kaburini. Si Yesu alienda kwa kaburi? Ndio. Hayawacha tumfuate kila aenda? Aendako. Yesu alienda kwa kaburi, na sisi tukikufa lazima tuende wapi? Kaburini. Warumi 6:3. Inasema. Ndio naona Mungu akasema hapa ikue birika na iwekwe maji. Iwekwe maji. Warumi 6:3. Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa wapi? Katika Kristo Yesu. Tule. Tulibatizwa katika mauti yake. Kwa njia gani? Basi tule. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kumbe baada ya kumwamini Yesu lazima tufanyeje? Tuzikwe. Tuzikwe pamoja na nani? Na Kristo. Wengine wakasema hapana, wewe amini Yesu lakini usizikwe. Hii inaitwa njia ya wokovu. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Sasa nifuate polepole. Mwalimu. Naam. Si Yesu alisema yeye ndiye mlango? Ndio. Lakini kuna kitu Yesu amesema katika Yohana 11. Yohana 11. Angalieni vitu vya ajabu. Unajua Yesu alisulubiwa msalaba wa katikati. Na huko kulikuwa na mwizi na mwingine alikuwa ni mnyang'anyi. Yesu akatoa siri ambayo itakuja kutimia duniani kipindi cha mwisho. Akasema Yesu akawaambia, amina nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni haingii kwa mlango. Kazi yake ni kuchungulia akizunguka round kama paka inatafuta panya. Hiyo Simoni kidogo.
yeye asiyeingia katika zizi kupitia mlango katika zizi la kondoo eh lakini akua penginepo anajaribu kuruka juu ya fence afike mbinguni. Hivyo ni watu wengi wanafanya. Wa kwanza huyo ni mwivi, wa kwanza ni mwizi, naye ni mnyang'anyi. Ibada mbili za uongo duniani mpaka leo ndio naona Waislamu hawajawahi ingia kwa hii mlango. Kazi yao ni kutumulia kwa fence. Maana kama ingeingia kwa mlango, kifaa cha kwanza angeona ni gani? Salama. Angeona kifo cha Yesu. Kama angeingia, angeona. Kuna wengine wamedai kuingia lakini wamechungulia wameona. Nakwambia mmoja saa hii. Ni kuchungulia na kuangalia. Amechungulia ameona msalaba, amechungulia kaona nini? Batizo maji. Yeye ameona tu. Afiki hapo, hawezi kufika. Na anashika mpaka Biblia. Amechungulia akaona hapa kuna mikate, hapa kuna mambo ya maombi, maisha ya utakatifu ya utakaso. Ndio naona Yesu alipoonekana mbinguni na Yohana katika Ufunuo sura yake ni ya kwanza, aya yake ni ya 12, alionekana ameingia hapa. Mwalimu sijui kuna Biblia za Kiingereza mbili hapo. Nani yako na Good News ama Revised Standard? Nataka kuonyesha hawa watu kitu. Ama hata hiyo nyingine kwa hapo. Nani yako na version nyingine? Hizi ambazo zimetengenezwa hizi mpya mpya Revised Standard. Good News. Na Kiswahili. Mimi nataka Kiingereza. Kuna kitu nataka niseme. Peleka, peleka pale isomu. Nataka ni kuonyeshe Biblia ambazo ni za uongo ziko duniani. Kidogo kwa aya moja tu. Niwaulize wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka alienda wapi? Najua wa Kristo wengi wanasema alienda kutengeneza manyumba. Sidi wanasema mpaka leo. Ndio. Hebu nisomee wana. Uko wapi? Kwa nini aliko gani? Ufunuo. Moja 12 kwanza soma hiyo. Ndio niwaulize hao swali hao. Moja. Moja 12. Nataka wachana na hiyo kwa si hiyo mwalimu. Naam. Hiyo atusomi kwanza kwenye Good News. Hiyo nasoma Biblia tu ya kawaida kwanza. Ah. Kwanza. Kuna andiko nitakupatia ndio utasoma kwa hizo Biblia zingine. Inasema. Inasemaje? Nikageuka. Yohana akageuka. Niliona ile sauti iliyosema nami. Kisha na nilipogeuka, ehe, niliona vinara vya taa saba. Kwa hiyo Yohana alimuona Yesu akifanya huduma wapi? Watakatifu. Hiyo ni mara ya kwanza akionana na Yesu. Akaona vinara saba vya taa mwalimu. Naam. Haya, toka hapo. Sasa chukua Ibrania 9, aya yake ni ya 12. Anza na Good News ambayo ulikuwa unaisoma. Ibrania 9. Nataka Kiingereza ndio itoe vizuri. Hii ni holy place. Naam. Unajua hii inaitwa the outer court, the outer court. Hii inaitwa the holy place, inaitwa the most holy. Sasa Yesu alipofufuka aliingia wapi kwanza? Ndio tumfuate hapo. Mwalimu. Ibrania 9:12. Unasoma Biblia version gani? Good News. Na Good News unajua cover yake imechorwa nini? Jua. Imechorwa jua. Enda uangalie vizuri. Hiyo sio Biblia ya Mungu. Soma. Ibrania 9:12. Soma Good News. When Christ went through the tent, and entered once where and for all into the most holy place. Kwa hivyo Ibrania 9 hao ni wale waliandika Good News. Wanasema Yesu aliingia wapi? Most holy place. Haya, chukua King James. Ni mnaleta mzaa na Biblia. Isa 12. Hiyo hiyo andiko, sikia. Neither by the blood of goats and calves. Si kwa damu ya kondoo na ng'ombe. But by his own blood. Lakini kwa damu yake mwenyewe. He entered in. Once into the holy place. Into the holy place. At into the holy place. Good News inasema into the most holy. Na King James inasema into the holy place. Utaamini gani? Chukua Revised Standard. Sijui kama kunayo. Hizi Biblia zote za uongo, zote, zote. Wakristo wamekubali Biblia ambazo zimetengenezewa Vatican. Ndio wanasoma mpaka leo, wana habari. Yaani kuondoa ukweli, kuondoa ukweli. Yanaona mpaka leo Wakristo tunaiba, Yesu anatengeneza manyumba, anakuja kutuchukua tuende kwa manyumba. Nitakusomea hiyo andiko na hata wewe utashangaa. Imepatikana? Tunatafuta NIV. Tafuta NIV. Ipatikana inasomwa hapo uone Biblia za uongo hizi. Meanwhile, soma Yohana 14:1. Meanwhile, Biblia ya kawaida. 14:1. Yesu hakuingia the most holy. Yesu alipofufuka hapa, alipotoka kwa kaburi, ameingia the holy place, patakatifu. Hao ni kuharibu na haribu. Kwa sababu wanataka kufundisha watu injili tofauti. Soma. Msifadhaike mioni mwenu. Yesu tunataka kujua kama anatengeneza manyumba, sawa? Mose fadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu.
Niaminini na mimi. Soma. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Ate? Nyumbani mwa baba yangu nini? Mna makao mengi. Kwa hivyo Yesu akizungumza na wanafunzi anawaambia nyumbani mwa baba yake mna makao mengi. Ninawauliza wa Kristo. Yesu alikizungumza na wanafunzi wake ziko ama ndio anaenda kutengeneza? Kwa hivyo makao iko. Sawa? Endelea sasa na andiko. Kama sivyo ningeliwaambia. Eh, hey, kama hizo manyumba hakuna, si ningekuwa nimewaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Ate? Naenda kuandalia mahali. Kumbe haendi kujenga manyumba. Anaenda kufanya nini? Kuandaa mahali. Hiyo ndio kazi gani ndio tunaangalia saa hii? Hiyo ndio kazi tunaangalia. Inaitwa kazi ya kuandaa mahali. Na katika King James, yule yako na King James, ungenipatia kwa mkono ningetafuta. Yohana sijui ni 9. Umepata aina hii? Mabada ingine yote? Haya, fungua. Yesu anasema mtu mmoja kabaila alienda safari ya bahari. Leta. Luka 15 hapo. Luka ngapi? 19 hiyo. 19 nimeona. 19 ngapi ile? Iko hapa. Yesu ameenda kutuandalia mahali. Hiyo ndio kazi Luka 19:12. Barikiwa. Inasemaje? Basi akasema, Yesu akasema, mtu mmoja nani? Kabaila. Ndio, alisafiri kwenda nchi ya mbali. Yesu anazizungumzia, anaenda mbinguni, nchi ya mbali ili ajipatie ufalme. Ate? Ili ajipatie ufalme. Ate? Ili ajipatie ufalme. Na kurudi. Kumbe anaenda kujenga manyumba. Ameenda kujipatia nini? Ufalme. Hiyo ndio tunataka kuangalia. Kujipatia ufalme. Na Luka anasema 12:35. Wakristo wengi wanaamini Yesu akirudi anakuja kuoa kanisa. Si watu wanasemaga hiyo? Inua mkono kama unaamini hivyo. Yesu anakuja kufanya harusi na kanisa. Inua mkono. Mimi nataka nikufundishe tu. Harusi haifanyiki Yesu akija. Hiyo toa kwa kichwa. Yesu akija tayari harusi imeisha. Luka 12:35. Inasema 35 vyenu na viwe vimefungwa hapa duniani, viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, yani tuwe tunasoma Biblia. Sema, nanyi iweni kama watu wanaomngojea Bwana wao atakaporudi kutoka harusini. Kumbe Yesu anakuja duniani akiwa ametoka wapi? Harusini. Kumbe akikuja harusi imefanyaje? Imefanyika. Imefanyika tayari. Ndio tunataka kuangalia. Hiyo ndio kazi inafanyika sasa. Ina ya ukomo imeanza. Anatuandalia mahali, ameenda kujipatia ufalme ama anatoka kwa harusi. Harusi inaendelea ya mwana kondoo. Kwa hiyo hapa kuna ubatizo. Wale wanaamini kifo cha Yesu wanabatizwa, wanazikwa, wanamfuata mwana kondoo kila endako. Imani za uongo zikakataa kuzika. Neema hapana. Sisi wacha tuamini msalaba. Naam. Wakasema wataamini msalaba na waamini Yesu, wanaamini mbao mpaka leo. Ndio. Wacha kwanza niingie hapo vizuri. Ati wanaamini nini? Mbao. Hawaamini nini? Hawaamini Yesu, wanaamini mbao, mti nimebaki hapo. Alafu wanaziki watu kwa maji. Wengine wanatumia bendera, wengine wanangoa kucha, wengine wanakojelea washiriki, wengine wanakula ugali na sopo. Alafu wengine wamechungulia wakajifanya wamesimama hapa. Mwalimu? Naam. Ukiwa umesimama hapa. Ukiwa umesimama hapa patakatifu, sawa? Ndio. Alafu uangalie upande huu kwa laini, straight line. Upande gani? Upande wa mashariki. Wa mashariki. Si huko ni mashariki? Ndio. Utaona nini kipaa cha kwanza? Maji. Alafu msalaba. Si alafu huko nje ya gate, eh? Ndio. Nje ya nini? Ya gate. Kuna ibada gani nje ya gate? Ya jua. Haya, soma hiyo Ezekieli 8:16. Hapa nje unaona upande wa mashariki. Ibada ya Mungu iko mahali amri za Mungu ziko. Ibada ya uongo inapeleka watu nje ya gate. Nje ya gate kuna nini? Ezekieli 8:16. Sikieni. Akaleta mpaka uwe wa ndani wa nyumba ya Bwana. Ezekieli akaletwa hapa. Ehe. Natazama wapi? Mlangoni pa hekalu la Bwana. Kati ya ukumbi na madhabahu. Ezekieli anaona hapa, aliona hapa. Ilikuwa na nini? Walikuwepo watu kama 25. Wameonya watu 25 wamelipa kisogo kando la Bwana. Kisogo na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki. Now Bwana wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Ukitoka nje ya mlango, huko nje sio ibada ya Mungu, huko kuna ibada ya jua.
Sasa wamesimama hapa, kifaa cha kwanza wanaona ni nini? Maji. Maji. Alafu wanaona nini? Msalaba. Alafu huko nje ya geti wanapeleka macho yao kwa nini? Kwa ibada ya jua. Hata wameona nini ya kwanza? Maji. Maji. Nataka watu waseme pamoja. Ukiwa umesimama hapa na unaangalia huko, ni nini utaona kwanza? Maji. Alafu utaona nini? Msalaba. Alafu nje ya geti utaona nini? Kwa nini ya kwanza utaona ni gani? Maji. Msalaba. Alafu huko nje, hiyo ni logo ya kanisa inaitwa New Apostolic Church. Wameona nini? Maji. Alafu wakaona nini? Alafu huko nyuma wameona nini? Mtu anaabudu ile kitu wameona. Hao ni Wakatoliki. Wameona nini? Alafu na huko nyuma wao unaona hiyo ibada inapelekea watu upande gani? Ni upande wa Mungu ama ni upande unacheza na shetani? Shetani imechukua watu wamesimama hapa, hawaendi hapa. Maana ukienda upande huu, kama wangegeuza macho wangeona nini? Amri za Mungu. Lakini wameangalia upande gani? Kwa mashariki. Wanaona maji, wanaona mti na wanaona jua. Ni sababu Wakatoliki wanasema mtu akizaliwa si ndio kwanza afanye nini? Abatizwe. Alafu wampeleke kwa nani? Kwa Yesu. Kisha wanamuingiza kwa ibada gani? Ya jua. Wanaenda opposite mpaka leo. Opposite. Wanapeleka watu opposite. Wameona maji na wamebaki na mti. Wamebaki na mti. Hawajabaki na Yesu. Maana mwalimu wangu. Naam. Biblia inasema watu wa Mungu wanamfuata Yesu kila aendako. Lakini hao wamebaki kwa mti. Ndio naona wamechonga miti wamebaki nayo. Wakorintho wa kwanza 1:18. Kwa sababu neno la msalaba. Kwa sababu neno la msalaba. Kwao wanaopotea ni upuzi. Lakini bali kwetu sisi tunaokolewa ni nini? Ni nguvu ya Mungu. Paulo anasema kwa sababu neno la msalaba. Sio mbao ya msalaba. Hao wamebaki na mbao. Neno lienda. Wamebaki na mbao. Sasa hii mbao wanaweka kila mahali mbao. Wakabaki na mti. Inaitwa mti wa laana. Wakachonga kwa Yesu wakamweka hapo. Lakini Yesu wako mbinguni. Hao wamebaki na mbao ya msalaba. Wakauzia makanisa yote ya uongo. Nikuulize swali wewe. Ukiona msalaba leo dunia hii inawekwa sehemu tatu. Msalaba. Sehemu ya kwanza ni mtu akifa maiti. Watu wanasema bye bye, wewe tutaonana tena. Unaona anaweka msalaba hapo, si ndio? Si ndio mwalimu? Ndio. Huyo mtu wako hapo chini yako hai ama ni maiti? Ni maiti. Haya, mahali pa pili msalaba inatumika ni wapi? Kwenye ambulance. Hospitali na ambulance. Ah, watu wako sawa ama ni wagonjwa? Ni wagonjwa. Ni wagonjwa. Mahututi. Sehemu ya tatu ambayo inawekwa moto ni juu ya kanisa. Watu wote wataingia pale, wamenyang'anywa ukweli, ni wagonjwa kiroho. Wametumia sehemu tatu. Yaani Yesu ameondolewa, watu wamebaki na mti. Ndio naona wanatengeneza zile maropes, zile makola kubwa kubwa. Unaona mtu amekuja kwa madhabahu na mamiti ya misalaba. Na Yesu amekataa. Hebu soma Marko sura yake ni ya 7, mstari wake ni wa 6. Marko 7, mstari wake ni wa 6. Inasema Biblia takatifu, Yesu ni njia, kweli na uzima. Kwa hivyo kama hujawahi zamishwa ndani ya maji, jiandae, huko waibatizwa, lazima usikwe pamoja na Yesu. Alafu tukifufuka tunamfuata, mpaka leo tunataka kujua anafanya kazi gani. Hii ndio mada yetu. Mada yetu iko hapa, soma. Akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Kama ilivyoandikwa. Soma, watu hao ni heshima kwa midomo. Midomo, heshima ya midomo. Ehe. Ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa nini? Nao waniabudu bure. Wanaabudu Mungu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Endelea. Ninyi mwaiacha amri ya Mungu. Ehe. Na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Hiyo ndio balaa imeingia duniani. Watu wameachana na amri ya Mungu na wamekubaliana na mapokeo ya wanadamu. Na ndio nikakwambia hivi, wale ambao watafuata mapokeo ya wanadamu, waachane na amri ya Mungu. Maana amri ya Mungu ndio uzima. Yesu ni njia, kweli na uzima. Methali sura yake ni ya 4 ama ni 6? 23. Nafikiri ni 6:23. 6. Methali 6:23.
Inasema maana, maana maagizo hayo, maagizo hayo ni taa, kwanza ni taa, na sheria hiyo, sheria hiyo ni nuru. Ehe. Na maonyo ya kumwadilisha mtu, endelea, ni njia ya uzima. Kumbe ni njia nene ya uzima. Ndio Yesu akaulizwa na jamaa mwingine katika Mathayo 19:17, akaulizwa nifanye nini niingie kwa uzima. Yesu akamwambia direct injection, ukitaka kuingia kwa uzima, maana Yesu ni njia, kweli na uzima, afanya nini? 19:17 Mathayo akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Ehe. Aliye mwema ni mmoja, ndiye. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, ehe, zishike amri. Kubaliana na amri za Mungu utaona uzima, ukikubaliana na amri za Mungu. Lakini hao wameangalia pande hii, inamaanisha amri za Mungu hawezi kubaliana nazo, wamepeleka watu kwa ibada tofauti. Na hapa ndio kuna kweli, mwenye naamini kifo cha Yesu, anabatizwa, anaanza kuishi maisha ya kweli na Yesu. Anasema mimi ndimi nuru. Hebu soma hiyo. Iko hiyo ngapi hiyo? Mathayo maniona 5:40 ngapi? Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, nanyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye alisema wa kwanza. Na akasema mwenye amekubali Kristo na akabatizwa ndani ya maji mengi, anaishi matakatifu maisha yake kulingana na maandiko matakatifu. Anajitenga na dunia na ulimwengu wa dhambi. Haikuwi sehemu yake. Mwalimu soma andiko. Mathayo 5:14. Inasemaje? Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yesu anatufundisha sisi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika. Ehe. Ukiwa juu ya mlima. Endelea. Wala hawawashi taa. Watu hawawashi taa na kuweka chini ya peshi. Eh, inamaanisha Mkristo ni nuru. Maana anamfuata mwana kondoo kila aendako. Naye anakubaliana na maandiko, maana neno ndio maandiko ya kweli. Na anafanya maombi kila siku. Inaitwa kweli. Tunatakaswa kwa kusoma maandiko Biblia, kuomba na kuishi maisha matakatifu na kushuhudia wengine. Kushuhudia wengine habari za Kristo. Sio Kristo ambao uko duniani wa uongo. Mtu anauza sigara kwa duka amebarikiwa. Mtu anafanya vituko. Na jana nilikwambia mwenye anafanya biashara ya kuuza sigara, mwenye anauza bange, mwenye anauzia watu miniskirt, mwenye anafanya biashara ya salon, hiyo pesa usipeleke kanisani. Ni kama yule mwenye anafanya ukahaba kwa inage. Hata yakipata mshahara, unasikia anataka kupeleka kwa kanisa. Mungu amekataa. Inaitwa mshahara ya mbwa ama ujira wa ukahaba. Wapi? Kumbukumbu la Torati 18:23. Sikia andiko. 18:23. Hiyo unafaa kukula na watoto wako. Usipelekee Mungu. Mungu hataki. Soma watu wasikie. 23 mwalimu ndio nzuri. Barikiwa. 18. 18. Somea watu. Usilete ujira wa kahaba. Usilete ujira wa ukahaba wala mshahara wa mbwa. Wala mshahara ya mbwa. Mbwa ni mtu ambaye anajua kweli na amekataa. Usilete. Wapi? Katika nyumba ya Bwana. Hiyo kula na watoto wako. Ukipenda anulie chakula. Lakini Mungu hataki. Msikie hiyo. Lakini kuna wahubiri wengine wafundishi hiyo. Wao wanasema kwa leta kwanza hiyo mambo mengine jua baadaye na Mungu. Kwanza leta. Haijalishi unatoa. Ndio naona hapa sisi hatuwezi kuitisha sadaka. Mami, unajua nini? Mungu anasema tusiitishe sadaka hapa. Sadaka inatolewa na wale wameamini, wameamini utume wa kweli. Ndio anaweza ile andiko peke yake inanikataza mimi kuitisha hapa sadaka. Niwaulize, mimi nawajua. Ninawajua. Si hapa kuna watu tofauti. Kuna yule anachinja nguruwe na usa, si amekuja kusikiza ujumbe. Ndio. Sasa anipatie sadaka. Hatari. Si Mungu amekataa? Naam. Ndio naona hatuwezi kuitisha hapa. Mungu anasema tusiitishe sadaka sokoni na kwa gari. Kumbukumbu la Torati 12:13. Hatuwezi kuitisha. Mimi sikujui. Si nimekuona kwa uwanja. Lakini wahubiri wengine wanasema simama na kazi ya Mungu nikubariki. Simama na kazi ya Mungu, hapana, Mungu alikataa. Watu wa Mungu wachange wenyewe. Watu. Somea watu andiko. Inasema. Inasemaje? Ujihadhari. Ujihadhari. Usitoe sadaka zako za kuteketezwa. Wapi? Katika kila mahali upaonapo. Kwa basi unatoa sokoni umetoa, alafu unatoa mpaka change. Ati simama na kazi ya Mungu. Na uliingia kwa supermarket tukabatisha change. Change. Usitoe. Kwa nini? Bali katika mahali atakapochagua Bwana Mungu tulia. Kwanza Bwana ndiye anachagua mahali watu wapeleke nene. Sadaka. Lakini hapa ni kwa uwanja. Mimi siwajui. Kila mtu alikuwa shughuli zake mchana. Kuna yule anaweza kaa, kuna yule anabeba watu, kondakta. Watu wako na biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wa Mungu waliokubali kweli ndio wanatoa sadaka zinatumika. Sisi tunafanya kuhubiria tu, muamini Mungu kwanza. Mambo ya pesa ni baadaye. Wanaamini ndio wanatolea Mungu sadaka. Kama umeelewa hapo sema amina.
na uendelee kutoa sadaka kwa gari, si ndio wewe za kuenda town rebo. Hebu simama na kazi ya Mungu. Simama ngene, simama. Soma hiyo kwanza tumalizie. Mtu anahubiri fungu moja, alafu kidogo simama na kazi ya Mungu, Wafilipi 3:19. Yaani mtu amehubiri andiko moja tu, hata hata explain hapo, unasikia. Kuna wengine wako na uchawi, kuna wengine wako wanashika baribari, nitawaombea, simama na kazi ya Mungu. 3:19. Ninasema mwisho wao ni nini? Ni uharibifu. Kwa nini? Mungu wao ni tumbo. Unaona? Tumbology. Sasa tunamfuata mwana kondoo kila yako. Na sasa tunaanza kuangalia ujumbe huo. Hii ni sanduku la agano na ndani yake rudio Ufunuo 11 mstari wake na 19. Ufunuo 11:19. Yohana ataonyeshwa wakati Yesu anabadilisha huduma. Wakati Yesu anabadilisha huduma, Yohana alionyeshwa Ufunuo 11:19 Biblia. Inasema kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa, alafu na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Amri za Mungu ndio msingi wa serikali ya mbinguni. Amri za Mungu ziko mbinguni mpaka leo. Huduma inafanyika ya mwisho. Yesu anafanya huduma ya mwisho, na hiyo inaitwa vinara saba vya taa. Mikate ya onyesho iko pande hii, na hapo kuna madhabahu ya uvumba ambayo inasimamia maombi ya watakatifu. Kifo cha Yesu ndio cha kwanza, tunaamini msalaba, baadaye tunakubali kubatizwa ndani ya maji mengi, na hiyo ndio hiyo inaitwa kinara, inaitwa nini, bakuli ya maji, si ndio hiyo? Naam, ambayo inasimamia ubatizo. Wapendwa, hakunaga ubatizo wa kumwagilia watu maji kwa kichwa, hakuna kitu. Hebu chukua katekisimu, unajua Wakatoliki ni wakora. Ndio. Eh, chukua mahali wanabatiza watoto. Watuambie sababu. Hii nasimamia ubatizo, nani wa kusika? Mtu anazikwa. Ibada za uongo zote zimekataa kusika. Za uongo. Hiyo ni identifying feature number 1. Imekataa kusika watu kwa maji. Kabla hiyo mingine mambo ya Jumapili, mambo ndio ya kwanza. Ya kwanza ni kukataa msalaba kama Waislamu. Ya pili kukataa ubatizo wa kweli. Ya tatu kuingiza watu kwa ibada ya jua ya uongo. Na tunakuja kutambua zingine sasa, isoma. Ukurasa 66. Sikieni. Ubatizo. Ubatizo. Niende kwenye point ama nisome kipengele kizima? Piga tu yenye utaona iko sawa. Ubatizo. Ubatizo. Uosha dhambi. Ati nini? Ubatizo. Eh. Uosha dhambi. Hiyo ni uongo ya kwanza, endelea. Unatupatia imani. Unatupa uzima wa Mungu. Unatufanya tuwe watoto wa Mungu. Ndiyo. Utatu Mtakatifu huja na kukaa ndani ya roho zetu. Hatari sana, endelea. Na uanze kutufanya kuwa watakatifu. Mtihani sana, sema. Mungu, ati Mungu anawataka watu wote wabatizwe. Nani hao? Kama tunataka kuongoka. Hapo ameanza vizuri. Alafu sasa ronga. Kama tunataka kuongoka ni sharti tubatizwe. Kwa njia gani? Ni wajibu wa wazazi. Angalia mahali anaanza kuharibu. Ati ni wajibu wa wazazi kuhakikisha kuwa nani? Watoto wao wachanga wanabatizwa haraka iwezekanavyo. Kwa nini? Kwa nini wabatizwe watoto? Mathayo 8:12. Kwa nini? Kwa nini na Yesu alizaliwa na akabatizwa, hakuwahi batizwa akiwa mtoto? Kwa nini watoto wabatizwe? Hawa ni wababeli kwa zamani. Kwa kifupi, yanabatiza watoto katika imani hizo za uongo. Soma Biblia. 8:12. Matendo. Matendo. Samahani. Nilikupa andiko gani lakini? Matendo. Matendo eh? Yeah. Matendo Mitume 8:12 mwanimu. Samahani sana. Samahani, sikuwa na wasiwasi. Inasema. Ninasemaje? Lakini walipomwamini Filipo akizhibiri habari njema za ufalme wa Mungu, soma, na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa. Wa kwanza wanaume, wa pili na wanawake, wa tatu hakuna. Kumbe walibatizwa wanaume na nani? Na wanawake. Hakuna watoto walibatizwa. Hata Yesu hakubatiza watoto wadogo. 19:13 Mathayo 19. Kondoo wa kwanza alichinjwa katika shamba la Eden kusimamia kifo cha Yesu. Yesu akaonekana patakatifu na Yohana akaona katika vinara saba vya taa, akamwona Kristo akizungumza naye alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, akaonyeshwa sehemu ya kwanza ya hekalu la mbinguni. Hapo tunatoka. Mimi nataka kuonyesheni saa ya hukumu. Mwalimu soma. Inasemaje? Ndipo akaletea watoto wadogo ili aweke mikono yake juu ya na kuwaombea. Alafu wanafunzi wake wakawakemea. Kisha lakini Yesu
Waacheni watoto wadogo waje kwangu. Kwa nini? Wala msiwazuie. Soma. Kwa maana walio mfano hao nini? Ufalme wa mbinguni ni wao. Maliza. Akaweka mikono yake juu yao, akaitisha karai na vikombe akawabatiza. Akatoka huko. Na kwa nini leo anabatiza? Sasa angalia, huyo ni Yesu. Akatoka huko. Sasa Yesu anaingia sehemu ya mwisho ya lala salama 2021. Sisi tuko duniani. Nini inaendelea mbinguni? Danieli akaandika kuna kazi itaingia ya awamu ya mwisho ya Yesu mbinguni. Na hii inashikanishwa na injili ya mwisho duniani. Ujumbe wa malaika wa kwanza unasema saa ya hukumu imekuja. Danieli 7 mstari wake ni wa 9 kwanza. 7:9. Danieli 7:9. Danieli alionyeshwa kitu gani ambacho kitafanyika kipindi cha mwisho duniani wakati Yesu anafanya kazi ya mbinguni. Na Wakristo wote na wale wanakaa duniani waanze kujua. Soma. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, kisha na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Akamwona mzee wa siku ameketi, mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Hii tutafundishana ndani ya kanisa, wale watakuja tutafundishwa. Hii hatuwezi kupiga hesabu hapa, ni mahesabu mingi. Kwa hiyo wale watakuja kwenye ibada tutaweza kufanya hiyo. Nikaona mmoja ameketi mzee wa siku, na akaona mmoja endelea. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto. Soma. Na gurudumu zake moto wakao. Tunajaribu kuweka picha tu ndio watu waweze kufahamu. Unajua? Kwa hiyo hii tumejaribu tu kuchora, maana Mungu anasema Ufunuo na Danieli chora ndio watu waweze kugrasp kitu ambacho kinafanyika. Soma. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Alafu maelfu elfu akamtumikia. Ehe. Na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Danieli akaona Mungu Baba ameketi. Kuna watu wanasema Yesu ndiye Mungu Baba. Kuna watu wanafundisha duniani. Wakisoma Yohana 14:6 Yesu akasema aliyeniona mimi amemwona nani? Baba. Lakini kwa habari zako Danieli aliona wangapi? Wawili. Akiona Baba ameketi, kisha baadaye usikie. Inasema nikatazama hata huo kwa sababu ya sauti ya yale maji. Haya, enda mstari wa 9. Baada ya kuona mzee wa siku ameketi, mstari wa 9, 13 samani. 13. Nikaona katika jonzi ya usiku, natazama mmoja mfano aliye mfano wa mwanadamu. Akamwona Yesu mfano wa mwanadamu, akaja pamoja na mawingu ya mbingu, ndio akamkaribia huyo mzee wa siku. Kwa hivyo kuna Yesu na kuna mzee wa siku. Yesu na kuna Baba wa mbinguni anamkaribia. Ni tukio gani linaanza kufanyika? Soma. Wakamleta karibu naye, alafu naye akapewa mamlaka. Soma. Na utukufu na ufalme. Hapo ndio tunaangalia, na tulisoma Luka 19:12. Yesu alienda safari ya mbali ili ajipatie ufalme. Hiyo ndio tunataka kuangalia. Soma. Ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Twende. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele. Soma. Ambayo hayatapita kamwe. Unasoma mstari, rudi mstari wa 10. Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake. Ndio. Maelfu elfu wakamtumikia. Malaika pia wanaingia pale. Maelfu na maelfu za malaika wanaingia pale. Inaitwa Judgment Hall. Malaika wanaingia maelfu na maelfu. Endelea. Na elfu kumi mara elfu kumi wakasimama mbele zake. Kwa hivyo hukumu ikawekwa. Rudia. Hukumu ikawekwa. Rudia. Hukumu ikawekwa. Na nini? Na vitabu vikafunuliwa. Ati kuna hukumu imewekwa na vitabu vinafanyeje? Vinafunuliwa. Hukumu sio ya siku ya mwisho. Hukumu katika Biblia imezungumziwa mara tatu. Petro wa kwanza 4:17. Wacha nikufundishe kitu. Hukumu ya kwanza ni ya wale wanasema Yesu ni Bwana, nimeokoka. Hiyo ndio yetu ya kwanza. Lakini Wakristo wengi duniani hawana habari. Watu hawana habari. Hukumu ya kwanza sio ya watu wenye dhambi, ambayo inaendelea kabla Yesu kuja duniani. Wakati uchungu unahubiriwa duniani, hukumu ya kwanza ni ya kina nani? Hii ya Ufunuo 14. Mwalimu wangu. Naam. Petro wa kwanza 4:17. Inasema hivi. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kwanza. Wapi? Katika nyumba ya Mungu. Emelea usikie. Na ikianza kwetu sisi. Ikianza na sisi ambao tuko kwa nyumba ya Mungu. Mwisho wao wasiotii injili ya Mungu. Utakuwaje? Si unaona inaanza na nani? Nani wanaanza kupelelezwa wa kwanza? Nani wanaanza kupelelezwa? Nani? Wale wanasema nimeokoka, Yesu ni kupelelezwa. Haijalishi unaenda kanisa gani. Mungu anatupima. Na Danieli anasema vitabu vikafanyweje? Vikafunuliwa. Hakuna kitu kama ati mtu anaingia mbinguni anatangulia wengine, hapana.
na ninaona katika mfano Yesu alitoa mfano katika Mathayo 22. Akasema ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyeandaa karamu kwa ajili ya mwanawe. Alafu akaenda kuita wale ambao wakakubali. Si walikuja kwa karamu? Ndio. Si hao ni wa Kristo? Somea watu tu kidogo. Mathayo 22. Moja hadi tatu, sikieni. Inasema. Soma. Yesu akajibu akamwambia. Tena kwa mithali akisema. Nini? Ufalme wa mbinguni. Mambo ya ufalme wa mbinguni. Umefanana na mfalme mmoja. Ambaye ni Mungu Baba. Aliyemfanyia mwanawe harusi. Mwanawe anafanyiwa? Harusi. Na Yesu akija, anakuja akiwa ametoka? Harusini. Endelea usikie. Akatuma watumwa wake. Walioalikwa kuja harusini. Wale wamealikwa ni wale wamekubali mimi nitakuwa Mkristo. Wameingia harusini, soma. Na wakakataa kuja. Ehe. Akatuma tena watu kwa wengine. Ee mwalimu wangu, hapo baada ya kuja nini ilifanyika baada ya kuja? Nafikiri ni aya ngapi ile pale chini. Eh, kabla yule jamaa kutekwa, mtumishi. Mstari wake ni wa 6. Hebu soma 6 na 7 pale tuone. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake wakawatenda jeuri na kuwaua. Mstari wa 8. Basi nataka mahali mfalme anakuja kukagua wageni walioingia. Haiko hapo tu chini, kiteremka 11. Barikiwa 11. Lakini alipoingia yule mfalme, alipoingia mfalme katika chumba ili kuwatazama wageni wake, anakuja kuwakagua wale wanasema mimi ni Mkristo. Sina anakaguliwa kwanza. Ndio. Akamwona mtu mmoja hapo ako na mavazi yasiyokuwa ya nene ya harusi. Kwa hiyo condition ya kwanza ndio tukaguliwe kipindi cha mwisho tutoshee. Lazima tuwe na nini? Mavazi ya harusi. Vazi inaitwa vazi la haki. Hiyo lazima ukue nayo. Inapatikana kwa imani. Vitabu vinafunguliwa na hukumu inaanza watu wakiwa hai duniani. Hukumu inaendelea mbinguni, watu wako hai duniani. Hukumu ya Mungu. Danieli anaonyeshwa vitabu vinafunguliwa. Na ndionaona mbinguni leo kuna vitabu. Hata sasa hivi tumesimama hapa vitabu. Kitabu cha kwanza ambacho kiko mbinguni, mwalimu wangu. Naam. Mungu wako na vitabu na Mungu wako na malaika. Malaika wa Mungu ndionaona hii dunia kila mtu wako na malaika wawili free of charge. Wewe kwa unaenda kanisa, uendi wewe ni shoga, wewe ni Shinto, haijalishi dini yako. Mungu amekupatia malaika wako kulinda free of charge. Soma Waebrania 1:18. Tuone 14. Saidia watu. Waebrania 1:14. Alafu mtumishi mmoja nionyeshe ni saa ngapi. Soma. Maana sina kabisa. Waebrania 1:14. Waebrania 1:14 Biblia inasema inazungumzia malaika wa Mungu ambao hata sasa hapa wamejaa na ni wengi. Barikiwa, soma mwalimu wangu nimepata kujua. Je, hao wote si roho watumikao? Hao malaika si ni roho watumikao? Wakitumwa kuwahudumia. Wanatumwa duniani kuwahudumia wale watakao urithi wokovu. Kwa hivyo hatuko peke yetu, hata hapa malaika wa Mungu wamejaa, hawaonekani na macho. Yakobo akaonyeshwa ngazi ambayo inakamata mbegu na inakamata dunia, akaonyeshwa malaika huwa wanapanda kila sekundi hata hapa. Kutoka asubuhi mpaka sasa malaika wawili nitakuonyesha. Kazi ya malaika wa kwanza ni kukulinda. Mwingine anachukua rekodi zako na vitu ambazo unafanya, anapanda mbinguni. Hebu kwanza soma hiyo watu wapate. Hiyo ni Mwanzo 28. Mstari wa ni gapi ile? 28 ama ni gapi? 28:10. Mwanzo 28. Ama ni soma tusikie, najua. Yakobo akatoka Beersheba, alafu kwenda Harani, kisha akafika akakaa huko usiku kucha. Kisha maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake. Soma. Akalala usingizi pale pale. Soma. Akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi. Yohana huyo nani? Yakobo akaona ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Kisha tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Unaona? Kwa hivyo Yakobo ndio wa kwanza kuonyeshwa kitu ambacho kinafanyika duniani. Anaonyeshwa malaika wanapanda na wanashuka. Na hiyo ngazi haijawahi kosa kazi. Malaika huwa wanapanda mbinguni na wanashuka kila sekunde, kila dakika. Kwa habari zako. Yohana 1:51. Hiyo ngazi ni Yesu. Na niliona hata Yesu alimwambia Nathanieli vivyo hivyo tu. Hata sasa hivi ile tuko hapa, malaika wa Mungu wengi. Na tukimaliza mkutano pa wanapanda na wanarudi. Hawezi kukuacha, utauawa. Kuna yule anakulinda anaitwa guardian angel, na kuna yule anaitwa recording angel. Unaona wale wanafanya vituko kwa siri, wanadhania Mungu haoni. Macho ya Mungu iko duniani, malaika hawa
vitabu vya mbingu vimejaa tabia za wanadamu na matendo ya siri. Alafu nikuonyeshe kitabu moja baada ya kingine ambayo iko mbinguni. Soma mwalimu wangu. Yohana 1:51. Ninasemaje? Akamwambia Yesu akamwambia Nathanieli. Amini nawaambia. Mtaziona mbingu zimefunguka. Mtaziona kwa imani mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu akikwea na kushuka tu juu ya mwana wa Adamu. Kwa hiyo nani anatuma malaika duniani na kurudi mbinguni? Yesu. Ni Yesu mwenyewe. Kila dakika, kila sekunde. Ndio naona Danieli anaonyesha malaika wengi wanaingia, vitabu vinafunguliwa, maana kuna malaika ambao wanapanda kurekodi dhambi za siri za wanadamu. 12:13 Mhubiri 12. Yana na wale wanaingia makanisani ndio wa kwanza. Yesu ni Bwana, nimeokoka, na jioni anauza bangi na huko nyuma. Malaika wako hapo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na sisi ndio wa kwanza malaika. Na hiyo injili inafaa ihubiriwe makanisa yote. Utakuta Wakristo waamuke sasa. Hawajui kitu kinafanyika mbinguni. Sabea watu wasikie hivi. Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Gani? Mche Mungu na naozishika amri zake. Kwa nini? Maana kwa jumla ndio ipasayo mtu. Soma. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri. Ehe. Likiwa jema au likiwa baya. Kwa nini? Maana zinarekodiwa na malaika. Mungu ameandika dhambi za watu mbele zake. Wahubiri wengi wa Yeremia 2:22. Wasome. Nakupatia maandiko kwa Biblia. Inaonyesha mbinguni kuna vitabu na kitabu cha kwanza kinaitwa kitabu cha dhambi za wanadamu za siri. A book of remembrance. Kitabu cha kumbukumbu ambacho kimerekodi dhambi za siri za wanadamu. Mtu anaenda na sponsor, wanafunga milango. Oho. Malaika wanaandika, kwa hiyo Bwana wanarudi. Naona wanafunga baka na machapi. Hawajui hapo kuna malaika waine. Yule madamu wako na malaika wawili, huyo mwingine yako na wawili. Malaika wanasimama hivi. Yule wa kumlinda ako hapo, anaangalia kila kitu. Yule wa kurekodi pia ana rekodi, anapanda begone, anaweka kwa kitabu, alafu anateremka. Anangojea mumalize, wakati tutafungua mlango mkitoka, malaika wa kukulinda naye yako na wewe. Hawezi kuacha, maana utakufa haraka. Soma. Inasemaje? Maana ujapojiosha kwa magadi, ukiosha kwa magadi na kujipatia sabuni nyingi, ndio, lakini uovu wako, dhambi yako umeandikwa mbele zangu. Nani aliandika? Nasema Bwana. Nani aliandika mbele za Bwana? Isaia 65 mstari wake ni wa 6 na 7. Nani aliandika mbele za Bwana? Na ameandika wapi? Anaitwa recording angel. Kila mtu ako na wake. Wakati unabeba watu kwa pikipiki, unapitisha makona, alafu unachaji pesa ya juu, malaika amerekodi, anakumaanisha. Malaika wakurekodi dhambi za watu zinapone kila dakika ikirudi. Wale wanauza makaa wamebondabonda mikebe ya kaa, zilisharekodiwa hawa. Na wafanya biashara ni wako na shida. Wafanya biashara wachache ndio wanaingia mbinguni, wachache. Kwa sababu hawajui matendo yao yamerekodiwa. Usiku wanachanganya maji na maziwa. Mmelala na mablubadi. Malaika wamerekodi, ameweka blubadi na maziwa. Mchana ikifika asubuhi ni maziwa na iko very thick. 20, 20, 50 Sama vitu. Tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu. Mungu anasema kuna dhambi zimeandikwa mbele zake. Sitanyamaza. Hata nyamaza. Lakini, nitalipa. Twende. Na mimi nitawalipa. Ujira wao vifuani mwao. Gani? Maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja. Kumbe zimeandikwa mbele za nani? Bwana. Nani huyu anaandika? Ndaulize pastor. Nani anaandika? Malaika wenye kurekodi wako duniani. Nani maelfu na maelfu hata sasa. Na Yesu akasema usiwakwaze wale wameamini, maana malaika wao wako. Mathayo 19 mstari wake ni wangapi ile? Mstari wa 6 ama ni 7. Yesu alisema recording angel, kitabu cha kwanza ambacho kiko mbinguni hata sasa kinaitwa kitabu cha kurekodi dhambi za siri za wanadamu ambazo hawatubu. Wao linyang'anya mtu pesa yake. Kuna makanga mwingine aliwahi nyang'anya pesa, nipatie 500 wakakataa nayo. Sema ni sawa. Nene kurudishia, ni sawa, sina shida. Malaika naandika, huyo ni mkora. Na hata tubu.
Soma. Mathayo ngapi? 19. Yesu akasema angalia ni msije mkawa kwanza mmoja wapo wadogo hao. Barikiwa. 14. Lakini Yesu akasema, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Wala msiwazuie, msije mkawa kwanza, sio hiyo. Angalia ni msije mkawa kwanza mmoja wapo watoko hao, maana ninawaambieni huko mbinguni, nipatie simu, unitoa simu hapa. Kwa nimepata kitabu. Fungua uweke hapo. 18 verse 10, barikiwa. Luka 18:10. Nilikuwa Mathayo. Luka 18 mstari wake ni wa 10. Mathayo 18:10. Barikiwa. Mathayo 18 mstari wake ni wa 10. Amina. Angalieni, angalieni. Msiwadharau mmoja wapo wa nani? Wadogo hawa. Kwa nini? Kwa maana nawaambia kwamba si wadogo watoto, lakini wale wameamini. Ni heri mtu afungwe jiwe kubwa atumbukizwe. Hiyo ndio kitu ya kwanza Yesu anasema. Usiwakwaze wale wameamini. Jambo la pili anatuambia, kwa maana malaika wao mbinguni, malaika wao kule mbinguni siku zote huutazama uso wa Bwana kwa wa baba yangu aliye mbinguni. Anaitwa recording angel. Ukimkwaza malaika wake anapeleka kuandika, kutazama uso wa Bwana na kupeleka ripoti. Huyo ni Yesu amefundisha. Wale wana wanafundisha, ukiamini Yesu mambo iko sawa, amini utaokoka, wamekukosea maana hawajakufundisha kuna vitabu mbinguni. Na unaweza kukosea Mungu, unaweza kaa kanisani na bado utapotea. Kwa sababu hujajua kuna saa ya hukumu inaendelea. Inaitwa hukumu ya kupeleleza watu wanaodai kumjua Mungu kwanza. Kitabu cha Nehemia 13:12. Nehemia pia alijua kuna vitabu. Kitabu cha kumbukumbu za matendo mema ya watakatifu zimeandikwa mbinguni. Kumbukumbu, vitabu vya kumbukumbu viko viwili. Kumbukumbu za dhambi za wanadamu, kumbukumbu za matendo mema ambazo zinafanyika duniani. Maana malaika wanatembea duniani. Mfano wa wanadamu. Na usidhanie watu wote wako hapa ni watu wa kawaida. Wengine ni malaika wamekuja mfano wa watu kusikiliza ujumbe na kuangalia wale ambao wako tayari kuamini ujumbe. Nitakusomea andiko. Soma. Nehemia 13:12. Inasema ndipo Yuda wote 13 10 ngapi? 14. Ama ni 12 13. Haiwezi kosa hizo. 14 13 14. Barikiwa. Unikumbukie hayo. Nehemia akamwambia Mungu, "Unikumbukie hayo. Ee Mungu wangu, wala usifute fadhili zangu, usifute fadhili zangu nilizozitenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu." Kumbe mbinguni kuna kitabu kimeandika matendo mema ya watakatifu. Na Nehemia anasema Mungu usifute hiyo. Kwani Mungu ameandika wapi? Hizo ndio vitabu vinafunguliwa na rekodi zinawekwa. Mungu anapokumbuka anakumbuka kulingana na vitabu. Unashika hiyo point? Haya ndio maandiko yanafundisha. Kwa hivyo vitabu vinapofunguliwa, hukumu ikianza, na unaona Mungu amekataa watu wasizungumze maneno mengi. Kuzungumza. Mungu amekataa maneno yasiyo na maana. Biblia imekataa katika Mathayo 12:36. Unajua kuna mtu hapa kwa hiki kiwanja tangu asubuhi mpaka sasa hajazungumza chochote kuhusu Mungu. Bibiari, umeona vile amefanya? Nini? Na unaonaje? Uko nani unaonaje? Na uko Kagemi? Na uko Kajiado? Kazi yake ni siasa. Hajazungumza mambo ya Mungu. Sikia maandiko yanakwambiaje. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana, watakalonena wanadamu, pia watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Ngoja. Kwani imeandikwa wapi hiyo maneno wanasemanga hapa? Imeandikwa wapi? Mungu wako na vitabu na ameandika mbinguni, kuna vitabu. Kwa hiyo mambo ya kuongea ongea vile unataka, Mungu amekataa. Hii ndio vitu vinakuja kuhukumu watu. Na Mungu anasema wale wameletewa ujumbe na wanakataa, Mungu anarekodi. Kama hapa Mungu anarekodi wale wamesikia ujumbe, Mungu anarekodi katika vitabu vya mbinguni. Mwalimu, naam. Luka 10:8 mstari wake ni 20. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kitabu cha tatu ambacho kiko mbinguni kinaitwa kitabu cha uzima, ambacho kiko mbinguni. Kitabu cha uzima. Na kitabu cha uzima kimeandikwa majina ya watu wote waliokubali Kristo na utume wa kweli na wameingia kwa kazi ya Mungu. Wale wanaingia kwa kazi ya Mungu, Mungu anaandika majina yao kwenye kitabu cha uzima. Wale wanaingia kwa kazi ya Mungu. Sikia Luka 18 mstari wake na 20.
wazijua amri. Ah, mwalimu wangu, lakini furahini. Luka 10:18. Luka 10, barikiwa. Luka 10:18. Luka 10:18. Luka 10:18. Luka 10:18. Akawaambia. Soma. Nalimwona shetani. Soma 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii. Bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mliingia kwa kazi ya Mungu. Majina yenu yameandikwa wapi? Mbinguni. Na kitu kingine, wa Filipi 4 mstari wake ni 3. Angalia, alafu tusome Malaki. Tuangalie kitabu cha Kumbukumbu pia kiko kimeandika majina ya watu wa aina gani. Kwa hiyo zile dhambi tunafanya kwa siri. Alafu nikuje nikwambie, watu wote wanasikia ujumbe, wale wanakataa na wale wanakubali. Makundi ni mawili. Mbinguni kuna vitabu vimehubiri hapa. Mungu ameandika kila mtu mwenye amekuwa kwa mkutano tayari iko mbinguni. Soma usikie. Wa Filipi 4 mstari wake ni 3. Naam, mstari wake ni 2. Na msi 3 ni 3 nafikiri. Naam, hiyo tu. Clementio, soma tu. Naam, nataka na wewe pia. Ujoli wa kweli. Ndio, wasaidie wanawake hao. Wasaidie wanawake hao. Kwa maana walishindania injili pamoja na mimi. Hawakuamini tu. Walikuwa wanafanya nini? Walishindania imani. Walishindania imani. Kwa hivyo wale wanashindania injili ya kweli, wamefanyaje? Soma. Na Clementi naye. Wale wengine waliotenda kazi pamoja nami. Kuna watu walitenda kazi pamoja na Paulo wakishindania imani ya kweli, wakifundisha watu kweli. Soma. Ambao majina yao yako yamo katika kitabu cha uzima. Wale wanafundisha ujumbe wa kweli, wanashindania imani ya kweli, Mungu anaandika majina yao kwa kitabu cha uzima. Malaki 3:16. Mzee, tunaomba sikiza, alafu nikuonyeshe Mungu anatumia nini kuhukumu watu sahi. Wengine wanapatikana wamepungua, wengine wanapatikana hawajapungua. Msingi katika hukumu ni nini? Ndio vitabu hivyo viweze kuandikwa. Msingi ni gani? Ujue Yesu wako patakatifu mno. Soma. Malaki 4. Mstari wake ni 3:16, mwalimu wangu ni nzuri. 3:16. Malaki. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Wale wanakutana kusemezana mambo ya Mungu. Soma. Naye Bwana akasikiliza. Ati Bwana akafanyaje? Akasikiliza. Wale wanakaa tena kuzungumza mambo ya Mungu, Bwana uteremka na kusikiliza. Alafu akasikia pesha na kitabu cha ukumbusho kika nikaandika mbele zake. Ndio kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Ndio nikakuliza tangu asubuhi mpaka sasa. Kuna kipindi umejaribu kuonyesha mtu mambo ya Mungu, ndio jina yako iandikwe kwenye kitabu cha kumbukumbu. Ama kazi yako ni janji yangu. Hiyo kiatu ni 50. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Hata wewe na Kikomba, si ufanye kazi yako. Ngena. Masaa gani unaongelesha watu mambo ya Mungu? Leo ni Biblia, mwalimu wangu nafikiri yakuwa ni wenye kumaliza. Kwa hiyo duniani kuna gombo mbili, Yakobo 2 mstari wake ni wangapi ile? Andiko 2 za mwisho, Yakobo 2:12. Tunaambiwa katika hukumu inayoendelea mbinguni. Sasa hivi watu wanapimwa, wahubiri wanapimwa, watu wa kawaida wanapimwa, marais wa dunia wanapimwa. Sio kusema tu ati nimeamini Yesu ni Bwana. Tunapimwa. Hiyo imani yako ni ya kweli ama ni ya uongo? Kuna vitabu mbinguni, malaika wanafanya hiyo kazi. Hata sasa malaika wa Mungu wanatembea duniani na wanapanda na wanarudi. Vitabu viko mbinguni. Mwalimu wangu, soma andiko. Yakobo 2:12. Inasemaje? Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Watu watahukumiwa kulingana na amri za nani? Za Mungu. Huyu anasema Yesu ni Bwana. Amekubaliana amri ya kwanza, na ya pili, na ya tatu, na ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ni wangapi watapungua hata leo? Amri za Mungu ndio msingi katika hukumu. Kwa hivyo kesho tukiangalia mambo ya kanisa la Mungu, Ufunuo 14 aya yake ni ya 12. Mzee, tunataka kuita mwito sasa. Inasema Ufunuo 14:12, hukumu inaendelea. Soma. Hapa ndipo penye subira watakatifu. Watakatifu wa Mungu wanajulikana aje? Hawa zishikao amri za Mungu. Na nini? Na imani ya Yesu. Hawa ndio watu wa Mungu duniani.
watakatifu wa Mungu. Vitabu vinafunguliwa malaika mbinguni. Tunajaribu kukuonyesha tu Yesu anaendelea kupokea ufalme. Anaendelea kujitwalia walio wake kabla ya matukio ya mwisho duniani. Utakuwa na watu wa Mungu duniani. Kwa hivyo vitabu vinaendelea kufunguliwa na watu wanapimwa kama Nebukadneza. Wale wanaotembea kulingana na amri za Mungu na kweli za maandiko matakatifu na wale ambao wanasema sisi hatutaki. Kwa hivyo jioni ya leo hebu niwasalimu nyote. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi wako na Biblia nyumbani? Kama uko na Biblia inua mkono. Biblia yako. Inua mkono vizuri. Asante, asante. Mzee, enda makao kuja unisaidie kuita mwito. Maana kuna wale tumeandikisha, nafikiri. Ndugu zangu, tunaishi kipindi cha kufunga historia ya ulimwengu. Hata koo zetu zimemalizika. Bwana asifiwe. Sauti zimeenda lakini mkutano huko karibu kuisha. Haleluya. Ningependa wale ambao wanaitikia wito huu wasimame hapa. Tongea hapa mbele kwa sababu kuna makundi mawili. Makundi matatu. Kundi la kwanza lipite hapa. Wale wanaenda upatizo siku ya Sabato, maana tumeandaa ubatizo mkubwa. Songeeni hapa mbele watu wa Mungu. Songeeni vijana wetu hapa mbele. Kanyangeni hatua ya kwanza muweze kuingia. Karibuni watu wa Mungu. Tokea pale kwa sababu ya upatizo ujao. Songea hapa mbele. Songea mbele, usiogope mwanadamu, maana malaika hawa wako duniani saa hizi wanachukua lengo ni baki kwenu wana wa Mungu. Karibuni watu wa Mungu. Songeeni hapa kwa haraka. Songeeni kwa haraka watu wa Mungu, maana tukimaliza mkutano huu mbingu itashuhudia upatizo wa pekee. Songeeni karibu tuwe wale ambao kikundi ya kwanza ambao wali, hebu songeeni karibu na hapa kwangu. Wale mlio mbali songeeni hapa, tutakuwa na maombi ya pekee kwa sababu ni watu wachache ambao. Songeeni hapa kikundi cha kwanza, songeeni hapa, songeeni hapa ili watu wa upatizo watokee. Songeeni karibu nyinyi mnaosimama, songeeni hapa. Mimi mlio pale songeeni hapa, watu wa Mungu songeeni hapa, usiogope. Songeeni hapo, msimame hapo, alafu hapo watu wale wataenda kwa ubatizo wasongee hapa. Kuna kikundi ya pili ambacho kitaingia hapa. Mnaona sasa wameanza kutokea. Kikundi cha kwanza ndio hicho ambacho hicho kinahitaji kufunzwa zaidi. Si Bwana asifiwe. Kikundi cha pili ni kile ambacho kinaenda ubatizo. Songeeni hapa, maana tunaitwa kikundi ambacho tunahitaji zaidi. Maana mbingu itashangilia malaika jioni ile ya leo, watachukua record kupeleka kwa Baba. Maana Mungu anatafuta kondoo mmoja aliyepotea. Nafasi hii ndugu yangu ni yako. Bwana anakuita kama hujapata uweze kuingia katika ubatizo. Nafasi hii ndiyo Mungu analia jioni leo, anakuita hakikupembeleza ili uweze kuingia ndani ya ubatizo kwa maji mengi, ili uanze hatua ya kwanza ya kusongea mbele za Mungu kwenye kiti cha neema. Bwana asifiwe. Kwa Mungu ni nani angehitaji maombi ya pekee? Songeeni hapo. Wale ambao mko saidi hii mnaohitaji maombi ya pekee, songea hapa. Kama unahitaji maombi special ya pekee jioni ya leo, songea kwenye kikundi hiki. Songea toka pale uje saidi hii. Maana tutakuwa na maombi ya pekee kwa sababu ya watu wa Mungu. Tunaishi kipindi kidogo. Kipindi kidogo zaidi. Hatukai. Maana ujumbe huu ni Mungu anauendesha. Jioni ya leo Bwana aendelee kuwatendea mema watu wa Mungu. Vile tunavyosongea kipindi cha mwisho, huenda kuna mmoja anahitaji ubatizo tunapofunga mkutano hii. Maana tumebakia siku ngapi? Bili tu peke yake. Ni nani angehitaji ubatizo aanze upya katika maisha ya uzima? Maana tumeambiwa tunapohubiri, jambo la kwanza tuhubiri, alafu hatua ya pili tuwabatize, hatua ya tatu ni Roho Mtakatifu ataingia juu yao. Bwana asifiwe. Kuna mtu kama huo ambao angehitaji ubatizo kwa maji mengi. Kuna mtu amebatizwa na ubatizo wa bendera ambao anahitaji ubatizo wa pekee. Kuna mtu amebatizwa ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa ambao angehitaji ubatizo wa pekee jioni ya leo. Kama huo, inua mkono wako mahali ulipo. Ubatizo kama huu watu wamebatizwa.
ubatizo wa kunyunyizwa maji kwa kichwa. Kuna wengine wamebatizwa wakiambiwa ubatizo ni wa Roho Mtakatifu, hawajabatizwa na maji mengi. Kama kuna mtu kama huo, tokea kwenye kikundi hiki kwa hapa. Maana hiki ni kikundi kitahitaji msaada mkubwa zaidi. Kitahitaji vitabu vya kusoma, kinahitaji msaada wa kujumuisha sahihi. Kama hakuna mtu kama huo, ni wangapi wangesema Bwana akinisaidia nitaendelea kusongea na kutukuza neno lako takatifu jioni ya leo. Bwana wa mbinguni awabariki. Bwana wa mbinguni awabariki. Hebu tuweze kuomba jioni ya leo kwa sababu ya watumishi wa Mungu ambao wanaosimama hapa. Tunaishi kipindi cha kusaidiana. Tukitoka hapa tunaelekea Madhare. Kwenye kijiji cha Madhare. Hapo ndipo tunaenda kukwama. Wiki nyingine ngapi mbili? Mbili tukimuinua Yesu wetu wa mbinguni. Maana tunaishi kipindi cha kumbuziki. Kosta nzilanyoroka, ndio naona mtumishi wa Mungu anakuwa ndini. Hii kesho tuendelee na injili. Bwana asifiwe. Hebu tuweze kuomba kwa sababu masaa ya jioni hii, kwa sababu ya watu wa Mungu ambao wameona ni vizuri kusimama na Mungu. Tukimaliza siku ya siku ya Sabato, tutakuwa katika hiyo ile hall. Pale tumesema tuko hapo juu na ghorofa, na hapo tuna unabii wote. Utakuta hapa nikifundisha hekalu. Utafuta hapa nikifundisha 2,300. Wacha daktari aongee dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samahani niulize, ni wangapi kati yenu mmebatizwa? Ambao mmebatizwa kwa maji mengi. Naomba tu muinue mkono. Asante. Na umekubali kujiunga, si ndio? Asante, ningependa tufanye hivi. Mje kando hapa tafadhali. Wale ambao umebatizwa kwa maji mengi, njoni hapa. Kuja tu kando please. Kando tu. Kando karibu na hawa. Kujeni tu karibu na hawa. Wale ambao umebatizwa kwa maji mengi, kuja tu kando hivi kidogo. Tafadhali. Kama ulizamishwa ndani ya maji, njoo tu usiogope. Karibia hapa. Hawa tayari wameshabatizwa hawa. Tutajua vile tutaongea nao. Karibia, karibia. Weka tofauti hapo kidogo. Kidogo hapo please. Karibia. Sawa. Sasa ninauliza wale ambao umesalia hamjabatizwa, kuna wale ambao walikuwa wanawazia kwamba wafundishwe kwanza ndio wabatizwe, wako wangapi? Wale ambao wanasema tunataka tufunzwe kwanza ndio tubatizwe, naomba tuone mkono. Asante. Kulingana na alivyojibu Bwana Kasina, ambaye ni aliyekuwa anajibu maswali, Biblia ilisema Mathayo 28 kuanzia 18 kwamba wabatizwe ndio wafanyaje? Wabatizwe ndio wafundishwe. Kwa hiyo huo ndio msingi wa Biblia. Sasa swali nauliza, kulingana na vile ambavyo imefundishwa, naomba niulize, mko tayari kubatizwa ndio mfundishwe kulingana na Biblia? Kwa sababu Biblia ndio inavyosema. Wale ambao wako tayari kufuata Biblia inavyosema, wabatizwe kwanza ndio wafundishwe. Naomba mikono tafadhali. Kati yetu, wale ambao wanataka kuende kulingana na Biblia inavyosema, wabatizo kwanza ndio wafundishwe. Hakuna dhambi ambayo Mungu anataka uache, maana hutaweza mwenyewe. Unabatizwa ndio ufundishwe. Ni wangapi? Inua tu mkono. Inua mkono. Asante, karibu, karibu huko. Njoo. Njoo, jitoa huko tafadhali. Kuja tu. Usiogope. Jiunge na wewe. Tunataka tufuate kile Biblia inasema. Tusije tukaenda kinyume kwamba tufundishe ndio tuende kubatiza. Unasikia tunataka kinyume. Hatufai kuangalia mashariki. Tunafaa kuangalia vile Mungu anavyosema. Ni kubatizwa ndipo ufundishwe. Kwa hiyo karibia wale ambao hawajabatizwa na unawazia, maana sikiliza, unaweza ukaondoka leo mambo yakaenda yakabadilika mule. Si vizuri. Maisha yako hujui kesho na kesho kutu utakuwa nayo, ni Mungu anajua. Kwa hiyo kama uko hapa na hujabatizwa, usisubiria kusema kuna kitu ningemalizia. Utajuaje una muda? Wale ambao bado mpo pale na hujabatizwa, kuna mmoja aujiunge pamoja ndio tupate ombi tafadhali. Kesho si yako, ni ya Mungu. Kesho ni ya Mungu, haujui kesho ikoje tafadhali. Kuna mengine sitataka kusema hapa maana yanaumiza moyo. Kwa hiyo kesho si yako, ni ya Mungu. Usisubirie kesho. Kesho haujui ni ya nani. Kwa hiyo kama hujabatizwa na kuna kitu ambao unaona kinakuzuia, usikipe moyo nafasi. Sema hivi, nitabatizwa na Mungu atakuwa na mimi. Hayo mengine yeye ndiye anajua. Usianze kujipangia maana una uwezo. Basi nasubiria mmoja. Kuna mwingine ambaye anataka kubatizwa kwanza ndio afundishwe. Njoni msiwe na uoga.
tuko hapa kwa ajili yenu. Nashukuru sana kwa sababu mnajitoa. Mungu awabariki sana. Yaani moyo wenu huo wa kujitoa ndio tulikuwa tunataka hapa. Ili mbatizwe ndipo muweze kupata mafundisho. Msiwe na uoga. Kwa sababu mbatizo mwenye anafundisha ni Mungu, si sisi. Si. Na si wewe. Wewe ukija roho wa Mungu anawapa mzee nafasi ya kukupa uwezo wa kuelewa. Lakini ukiwa unataka ufundishwe ndio ubatizwe, ina maana hautaelewa. Na bado shetani atakuwa na nafasi nawe. Sasa kiri kwamba mimi ninataka niwachane na shetani, Mungu anianzishe maisha mapya. Ya kesho hauyajui. Kuna mwingine wa mwisho? Yes? Ah, asante. Njoo basi. Wale ambao umejiandikisha pamoja njoo hapa. Msiwe hapa tafadhali, naomba. Mjiunge tu na wenzenu hapa. Mjiunge na wenzenu. Wale ambao umeshajiandikisha hapo tayari, mjiunge na wenzenu. Unajua, sikiliza. Unachokifanya kwa wanadamu waziwazi ndicho Mungu anasema unachokifanya unapomkiri hadharani, naye anakukiri hadharani. Ndivyo inavyosema neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Ndugu naamini kwamba umeshaona hawa walisha zamisho, mtajua vile mtaongea nao. Amina. Hawa ni wa ubatizo. Na wenzetu naamini kwamba waliosalia ni wachache, na kesho pia watajiunga pamoja. Kwa hiyo hatutakuwa na watu makundi mengi hapa. Na uhakika wa ubatizo na waliobatizwa. Na wengine wa kusema kesho, kesho si yako, naomba tu uelewe. Shetani atakufanyia vituko. Ukianza kupanga mambo kesho, shetani anaweza kukufanyia vituko. Mungu atubariki sana. Nashukuru sana mzee. Asante. Hebu siweze kuomba. Mtakatifu, mtakatifu, mfalme Baba, uishie mahali pa juu mbinguni. Ona jinsi wana wako wamesikia neno lako na wamefanya uamuzi ulio wa pekee kipindi cha mwisho. Baba, wameamua wafuate ukweli wako, mchana wa leo waweze kuufuata na kuufuata kwa moyo wa kujitolea. Baba wetu, ya kwamba kuna kikundi cha pekee ambacho kimesema kinataka kuingia kwa ubatizo siku ya Jumamosi. Baba wetu, wajalie wapatie neema yako na wapatie nguvu. Siku hizo zimebaki mbili. Baba, washikilie mpaka siku ya ubatizo iweze kufikia. Wajua yule shetani ni mbaya. Yeye hataki ukweli wako na hataki ubatizo, maana anajua watakuwa viumbe vipya katika maisha yao ya uzima. Baba, kuna ndugu sana wale wengine waliobatizwa zamani. Baba, tunawaomba, tunakuomba wapatie nguvu na kusonga mbele katika imani. Ya kwamba wanahitaji uwisho, wanahitaji kupata nguvu. Baba, wapatie nguvu za kipekee jioni ya leo. Malaika wako watakatifu kisha ripoti. Baba, warudishe ya kwamba mioyo yao umeikubali na umekubali kufanya uwisho katika maisha yao. Unapoendelea kufunga historia ya dunia hii, Yesu aweze kusimama pamoja nao. Baba, neema yako izidi kuwa pamoja na wao. Kuna wale wengine wameamua wataendelea kufunzwa katika hall. Baba wetu, wajalie ili watakapokuwa wakija tuendelee kuwafunza neno lako takatifu, na waweze kujua mapito yako, waweze kujua wewe ndiye njia ya pekee ya ukweli na uzima. Baba, wanapoelekea manyumbani, tembea pamoja na wao. Sifa na utukufu falme zipate kwako katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wale Yana na mayasimu.